Asante sana ndugu, brother, mpenzi mtazamaji, inaaminika kwamba na kuwa eti hapa upande wa Los Angeles kwa mwaka moja huaga bank zinaibiwa mara 2400, yani in ania kuna 2400 bank robberies. Ni kumaanisha hapa basi bresha kapale kwa wiki kutakuwa na wizi wa mabank 44. Harakadharka, baada ya kila siku, yani kwa kila siku kuna wizi mara 9. Title la sinema likiwa ni A Den of Thieves, na ni kwenye roti za mwanzo mwanzo wa sinema. Asante sana maridadi, tunakuingiria hapa basi upande wa Los Angeles. Hapa basi bila shaka para star kama hii, na kuruweza kukuingiria hapa basi bila shaka pale track kama hini ambaro lilikuwaga hapa basi na wanapolisi, ingawaje halikuwa na pesa mwanzo, itakuwa ngumu sana wakati ule basi track kama hili kuwa na pesa kulingana na wizi ambao umekuwa kifanyika huko upande wa Los Angeles. Lakini wakati huo huo walikuingilia hapa basi kuchukua breakfast, iko na maana hapa basi ni nyakati za asubuhi asubuhi, ni kwenye nyakati za asubuhi asubuhi, na kwa hivyo waliweza kukuingilia hapa basi wana please kuchukua breakfast, yani kiamsha kinywa. Lakini kwenda kuchomoka upande wa nje walipatana na kikosi cha magaidi, wakaambiwa don't move. Nunaona mabeba kahawa ili waweze kuchangamsha siku yao. Huyo akafinya alarm, ingawaje lile trucker lijabeba pesa lakini alifinya alarm. Huku kikosi cha kimagaidi hapa basi bila shaka pale kikajikanga stara kama hiyo, akafahamisha chomoko upande wa nje, isi chomoko upande wa nje, alikataa toka. Komia doke mie, ninakwambia utoke, unaniambia ni uko mie, hii ni tabia gani hii? Okay, kukataa kuchomoka, aliambiwa ni sawa sawa, wacha tukuchomoe. Bulletproof windscreen ikadiririwa staili kama hiyo, kisha ikangolewa. Cheki maneno wololo yai ashanala ikangolewa. Huyo akamwagikiwa na kahawa, kumwagikiwa na kahawa hapa basi bila shaka pale wakaona kama anatoa bunduki, wakampiga marasasi, pigo marasasi stara kama hiyo hapa basi kumalizwa wololo yai. Sasa kiongozi wao unasikia kiuliza hapa basi ni kwa nini mwanzo wana police waliweza kusikia sasa mlio wa marasasi hapa basi wakaamua kukuingilia. Upande wa Hawthorn hapa basi kuna jamaa fulani na waeke ulinzi kuhakikisha iwapo kuna kuingilia hapa basi bila shaka paro kipenda wana police ayaye ataweza kuwafahamisha wale majangili. Open it. Ripua mlango. Kumbuka hapa basi ni gari la kusafirisha chapana, kwa hivyo hapa basi nakuwa limewekwa ulinzi vibaya sana. Ala, maridadi. Kisha wakaweza kulipua lile gari ambao walikuwa ganaro ili kuficha fingerprints na kadhalika. Mwenye alikuwa kuropa na nani akachomora wastara kama hiyo. Na kisha wakachukua hapa basi bila shaka pale lile truck na wakapita nalo. Nia yao ilikuwa ni kuiba hapa basi bila shaka pale ile truck ya kusafirisha chapa. Wakati huo huo wana police wakakuingilia. Wana police wakakuingilia. Na kwa hivyo kawa sasa ni kitanzi, cheki. Baada ya wana polisi kukuingilia hapa basi bila shaka pale sasa ikawa ni kitanzi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, baina ya wana polisi wa kikosi cha LAPD ama ukipenda Los Angeles Police Department na kikosi sasa cha wezi. Ashalala, mashambulizi makali zaidi. Hey, wana polisi wanapelekwa mbio mbio, cheki. Lakini kumbuka wana polisi wanakuwa wengi, na kwa hivyo venye ambavyo wanapelekwa mbio mbio ndivyo wengine wanaendelea kuitwa. Ashalala, wana Los Angeles Police Department sasa, kikosi cha wana polisi wa LAPD Los Angeles Department kimeshaitwa sasa. Moja kati ya wale magaidi akapigwa marasasi makosa. Moja kati ya wale magaidi jina lake ni Marcus Rhodes akapigwa marasasi hapa basi bila shaka pale kumalizwa udolo yai. Moja kati ya wale magaidi sasa, moja kati ya wale magaidi amepigwa marasasi kutambarizwa. Na wakashambuliwa na polisi na machungu sasa, wakashambuliwa na polisi na machungu mpaka wana polisi wengine ikabidi wahepe huku wengine wakimalizwa. Wana polisi wananyeshiwa marasasi kunyeshiwa marasasi, wana polisi wananyeshiwa marasasi kunyeshiwa marasasi, dogo brother mpenzi mtazamaji, wana polisi wananyeshiwa marasasi vinoma sana. Wana polisi sasa wananyeshiwa marasasi, mashallah, waliweza
kwa muda kuwaweza wanapolisi na kuivikabidi sasa waweza kuhepa. Bila kusahau mmoja wao ameuawa makosa. Mmoja kati ya wale magaidi hapa basi bila shaka pale ameweza kutamaliza na kwa hivyo majangili waliweza kuchukua mapozisho na kisha tena basi bila shaka pale wakaamua kuhepa shasha. Hawa ni magaidi wa kikosi ambacho ni kikosi cha wezi. Wakipenda wanajulikana kama vile the den of thieves. Kachomoka. Aswan tosano. Maridadi. Waliweza kuchomoka stara kama hiyo. Na unasikia kiongozi wao ambaye anajulikana kama vile hapa basi Lee Merriman analeta chida na uliza kwa nini tumeanza kushambulia? We were not to shoot and kill anybody. Lakini mwana polisi mmoja alichomeka na kahawa kwa mkono. Kwana kuweka chini wakadhani anachukua bunduki. Na kwa hivyo ikabidi wamumalizie live and direct. Asante sana. Walimumalizia disaini kama hiyo. Na kisha sasa wakachomoka. Wakachomoka kuhepa disaini kama hiyo na lile truck. Hili truck ambalo linatumiagwa hapa basi bila shaka pale na vikosi tofauti tofauti hapa basi kusha hapa basi bila shaka pale liko linatumiwa nini? Liko linatumiwa hapa basi kama bidhaa ya kusafirisha chapa. Alright. Asante sana. Maridadi. Pozo kabisa. Upande wa Wilmington huku ni kwa nakujaga kuficha hapa basi nani ukipenda unakujaga kujificha. Na ukicheki utapata hapa basi wamegojiwa na wenzao kuro pande ndani. Hawa wezi sasa. It is a den of thieves. It is a den of thieves. All right. Asante sana. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati wowote waliweza kukuingilia ndio huyu hapa basi bila shaka pale Bosco. Bosco analaumiwa sana na Ray Merriman. Na kisha timai hapa basi kuna huyu Donny ni kati ya watu walikuwa kwenye hicho kikosi. Na Ray Merriman amekasirika mwanzo hakuwa anataka wauwe wana police especially kama sasa tini track tu walikuwa wanataka mwanzo wao ni wezi ambao ni hatari sana. Huyu ndiye Bosco. Ololo yaye. Na kati ya watu ni ikiwemo asante sana 50 cent barabara ikiwemo 50 cent ni kikosi cha wale wezi. Sasa Bosco anaulizwa why did you do it? What are you looking at him for? Right. I'm not talking to him, I'm talking to you. Fuck was that? What the fuck was that? Now we are cop killers. What else did you fuck up, huh? You fucked up, man. You're clean all the way. Sio kawaida yako kufuck up. Sio kawaida yako basi kufanya mistake kama hiyo. Sio kawaida yako kufanya mistake kama hiyo. Na kisha wakangoa hapa basi tracking device. Hii ni kuhakikisha hapa basi ile bidhaa iweze kufuatwa na wana police wala mtu yoyote yule. Hiyo ni kumaanisha basi wameweza kungoa ile tracking device. Bosco hakuwa anataka. Lakini sasa wakati ambapo waliua wana police Remember another day we raised an alarm. Now we are cop killers. Hey B, sit back over there. See who responded is probably out. Na kwa hivyo Bosco alitumwa kambo. Lazima wana police watatumwa hapa basi bila shaka pale kufanya uchunguzi. Kwa hivyo nataka uende uchukue picha za wale wana police wote watakuja hapa basi kufanya uchunguzi. Kwa hivyo Bosco akatumwa kwa ile scene. Yani pahali ambapo mauaji yalitendeka akatumwa Bosco kwenda kufanya uchunguzi. All right. Huyu ndiye kiongozi wao anajulikana kama vile Ray Merriman. Na Ray Merriman hapa basi alikuwa anahitaji hii truck. Alikuwa anahitaji hii truck. Mwanzo anataka kuitumia hapa basi kwa wizi sehemu tofauti tofauti. Barabara. All right. Asante sana. Merriman ndio jina lake ama ukipenda Ray Merriman. Brother mpinzi mtazamaji umesikia hapa basi kwa mwaka moja kuna kukona wizi 2400. Kwa wiki moja kuna kukona wizi 44 hapa basi bila shaka pale hapo Panoras Angeles. Na kwa siku moja hakukosagi bank 9 ambazo zimeweza hapa basi kuibiwa. Ana, na kwa hivyo aliweza kuwawa Marcus Rhodes wa kikosi cha hawa magaidi basi akowara zonyo wizi. Mwili wake ukowara zonyo wizi. Na kuna kikosi cha kipekee kinajulikana kama vile special unit. Pahali popote ambapo basi wana police wameuawa basi hichi kikosi waga kinaitwa mwanzo they are ex militaries watu ambao ni hatari zaidi wanaongozwa basi na detective Big Nick. Huyu shasha Thursday. Ana, what? Hichi nataka uweze kufahamu vizuri zaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji, sio kikosi ati cha kawaida, ni kikosi cha wana ex militaries. Na popote ambapo wana police wameuawa basi
serikali ya United States of America haitakagi kutumia wanapolisi wa kawaida, inatakaka kutumia hapa basi bila shaka pale wana ex-militaries. These are the people that the government calls before they call the military. Got it? Asante sana. Hiki ni kikosi cha watu ambao wanaitagwa kabla serikali ijeita wanajeshi na kadhalika. Basi kuna chile kikosi ambacho huaga inaita. Sasa hiki ni kikosi cha wana ex-militaries. Ni wanapolisi ambao hapa basi wanafanya kazi tofauti kabisa na wanapolisi. They are painers. Dugu brother mpenzi mtazamaji, ni kikosi ambacho ni cha watu ambao ni hatara kubwa. Watu ambao wafanyagi kazi kama wanapolisi wa kawaida, wanafanyaga kazi hapa basi bila shaka paradisa ina kijeshi. But they are not military. They are the people that the government calls before it calls the military. Asante sana. Nothing. Special unit. Wanaongozwa hapa basi na Detective Nick. Sasa hapa kumewawa wanapolisi sita, na kumepatikana mwili wa moja kati ya magaidi. Hii kesi ni tofauti zaidi. Mwanzo hakuna pesa ambazo zilikuwa zinaibiwa ara zenye wizi. Na hawa wezi wameiba truck. Na sio jambo la kawaida wezi kuua wanapolisi sita na waweze kuiba truck lenye halina pesa. Na kwa hivyo huyu Bosco kumbuka alitumwa aweze kuchunguza hapa basi mambo itakuwa namna gani. Nao mdozi wa wana FBI alikuingilia. Hapa basi bila shaka pare mwenye wendi huyo. Bob. It's all you, bro. Bob alikuingilia ni mdozi basi wa kikosi cha wana Federal Bureau of Investigation, wana FBI. Asante sana. Amekuja pia kufanya uchunguzi, kumbuka ni mwana FBI. Lakini nimekuambia hapa basi hii kesi sasa iko mikononi mwa hawa wana special units. They work very differently. Wanafanyaga kazi tofauti sana na wanapolisi. Mwanzo kumbuka ni kawaida mwanapolisi akikamata anakupeleka sera, anakupeleka sijui upelekwa kotini. Hapana, hawa wajui kotini ni kusema nini. Hutawai waona kotini. Gangster cop in the flesh. Bob and Bob. Huh? How's that been tennis game? Hey, Bob Bob. Naona wana FBI wamumefika hapa. Iko nini? True, ma'am. Where'd you pick that up? Lakini, yuyu Bob alimuambia jamaa wetu Nick. You know, Nick, I really don't like you. I mean, how does it... Juu, wenye hamukahagi kama wana polisi, ebu jiangalie. Umejama ndevu, umevaa majacket. Mtu hata anaweza fikiria we ni DJ. This thing's tits. Must Paul Kane's ass for it now, no? You know what? I can't. It's too early in the morning for your fucking circus. You just threw a donut in the hot zone. No. Yeah, una behavior namna gani? Unatumwaga mwaga machakura. You don't behave like a police. Serikali nasema usivute bangi. Wewe unavuta. I like you. Tama kamwambia, I know you don't like me, but I like you. Akamwambia, hamu behavior kama wana polisi. Polisi hata wanaweza confuse nyinyi wafikirie nyinyi ndio magaidi. Bob hafurahi mazo kicheki. Bob amevaa suti, ameangalia tai. Oh, okay, nini? Suti unavaliwa na nani? Lakini ukicheki jamaa wetu mandevu nini? Yani he's just a different person. Yeye ni mtu ambaye anakaa hapa basi stare moja tofauti kabisa. He's just a different person, but he is a special unit. Big Nick. Moto wa kuotea mbali shasha. Yeye ndiye kiongozi wa kikosi hapa basi cha special units. No, they don't stay like police. They don't behave like police. They are not police, but they do the police work. Wanakujaga pale ambapo polisi wameuawa. They are special units. Hiki ni kikosi kidedri zaidi na wafanyagi kazi kama wana polisi. Hapana, lakini wana polisi wanajuaga hapa basi kuna kikosi cha special units. Barabara. Na Remy amenifahamishwa hii kesi haiko mikononi mwa wana FBI. Hapana. We have a special unit. Na kwa hivyo wakaanza kuchunguza special units ni akina nani? Walianza kuchunguza sasa County Sheriff's Department. Na ofisi zao zinajulikana kama vile sheriffs. Wako na ofisi wamepewa basi na wote wanajitaga masherif. Ololoyaye. Mashallah. Na kwa hivyo walikuja sasa kujadiliana. Hichi kikosi cha special unit kilikuja kujadiliana wakijiuliza hapa basi bila shaka pale. Hawa wezi ambao tayari wameua polisi sita, nia yao ni nini? Na kwa hivyo kumepatikana mwili wake Marcus Rhodes. Walianza kuchunguza marafiki wote wake Marcus Rhodes. Kumbuka sasa Marcus Rhodes mwili wake ulipatikana pale. Vidole zake zikachukuliwa, alama za vidole na kadhalika zikachukuliwa. Ilikisha kuweza kuchunguza huyu mtu anatambiaga na akina nani. Na through vidole zake
Marcus Rhodes, waliweza kujua Marcus Rhodes anadili na kina nani na marafiki wake. Hapo ndipo walianza uchunguzi. Barty Wookin. Hoffbrow. Ziggy's Hoffbrow. Just pay him a visit. Na kati ya marafiki wake ndipo walikuja kupata kuna huyu jamaa anajulikana kama vile Donnie. Donnie is a bummer. Na kwa hivyo wakajua hapa basi, hapo ndipo wanaanza uchunguzi. Na kwa hivyo walikuingia kwa klabu ambapo hapa basi bila shaka pale Donnie anafanyaga kazi. Mwanzo kati ya wale watu wote walikuwa wanachunguza ambao wanafanyaga kazi na Marcus Rhodes mwenye aliweza kuuawa, walipata hapa basi mwenye tu anaweza patikana kwa urahisi ni huyu Donnie. Mwanzo Donnie anafanya kazi kwa klabu. Yeye anauzaga kamnyweso. Yeye ndiye jago wa huko. Unaona? Yeye ndiye jago wa huko. Hii ndiye musumusi ya huko. Asante sana. Kuna kadi kama hiyo aliweza kuachiwa stara kama hiyo. Mwanzo sasa huyu jamaa ni mwizi lakini anajifanyaga ni mtu wa kuuza nini? Anajifanyaga hapa basi ni mtu wa kuuza. Kwa hivyo hii ni kutuonesha wale watu wote wanauzaga kwa trabu tunafaa tuachuguze. Tukianza na huyu jago wa musumusi, achuguzwe sana. Achuguzwe sana huyu jago wa musumusi. Kwa sababu hebu angalia huyu Donnie. Donnie ni mwizi ambaye ni hatari kubwa. Lakini sio ati wale waizi ati wa kupigana geta. Kumbuka na kuambia nyinyi watu wa Githurai. Hii wezi wa kupiga mtu geta na hapa unamnyang'anya kiatu, kiatu yenyewe inanuka. Unaona? Hii mambo ya kushida mkifanya watu wanyabe, kunyabisha watu. Piga watu geta washide huku wa king. Hiyo ni tabia mbaya sana. Unaona? Tuna time mtu anapita hivi, unaiba kasimu. Unaenda unasikuizi hakuna mtu ananuaga simu ya nyasio kwa duka. Juu kuna simu baka ya 500. Sasa hiyo ni nini? Yewe kuna wizi ingine hata shetani anaona uko na wana. Na ujayo na kitu baya kama hata shetani akiona uko na wana. Yeah, tunangangana utoe mtu pesa, unapiga mtu geta utoe mtu pesa. Nani anaweka, nani anabebaka pesa siku hizi? Nani? Siku hizi watu wanapebaka pesa na simu. Na ukitoa pesa ya mtu, Safaricom inaonesha CID pahali huko. Kwa hivyo hii mambo ya kunyoga watu hakuna kitu utapata. Mwizi. Najua ninakuwa na wezi wengi sana wananiangalia. Wezi ingine ati unataimu mtu apike chakula yake, wakati anaenda kuomba unaiba hiyo chakula unaenda kukula. Juu unajua watu wakiomba waweze fukua macho. Imagine kuomba wanaomba. Rafu ulize unaendesha nonoma kwa tunatubu kwa nini? Utaendesha baka uendesha mara uone imetoka hivi imekaa kama kaba. Sayo kwa msarani. Ni tabia mbaya, kuna wizi ingine, wizi ambao haisaidii. Sisemi kuna wizi mzuri, lakini kuna wizi zingine ambazo ni wizi za upuzi. Alright. Juma wetu Detective Nick alikuingilia hapa basi kwa Donnie. Na kwa njia moja ama ile nyingine, kulingana na uchunguzi ambao anafanya, yeye anajua vizuri sana Donnie wanafanya kazi na marehemu Marcus Rhodes. Kwa hivyo alimwambia wataonana. Unaona? Na kuna kamadhaya kamekaa pale, kazi yake tu ni kukula njugu. Kuna kamadhaya kanakula njugu. Sasa Donnie hajui ni kwa nini huyu jamaa. Nakumbuka ni kwa club, kwa hivyo alikuja akakunywa kamnyeso kama mtu wa kwanza kwa kawaida, akamuongelesha namna hiyo. Akuwa katika harakati uchunguzi wake. Na kisha timai sasa, wakati ambapo Donnie alikuingilia kwa dinga, alipata amegojiwa mbaya mbovu na kikosi cha special units. Zaidi kwanza jamaa wetu hapa basi Big Nick. Alisikia dondi zinakuja kama upepo. Cheki. Pigwa shock. Kama ata dondi. Na akabebwa. Alala ya ye. Anasikomewa dondi disaini kama hiyo, na kisha timai hapa basi akabebwa. Kisha asubuhi na mapema anajisikia pahari kama hapa. Kwani nilikunywa nini? Kwani nilikunywa hii pombe zimekatazwa? Sasa imagine wana polisi wanakushika, wanakulaza pahali kama hapa, na bako unapatiwa demu. Demu anakuja na kulepa usiku, unaamka kuwa umechangamuka. Tumana shidua, kwani kulienda aje? Kuamuka, akapata hapa kumejaa mademu. Hapa kumejaa mademu. Na moja alikuwa amepatiwa. Jamaa alipatiwa demu moja. Huyu Donnie. Karibu. Kumejaa pombe na harufu ya bangi. Karibu sana babara hii. Mademu di hawa wa we ni hivyo sasa we da. Ulolo ya ye. Mamodel wa kuwara zonyo wezi. Kumejaa pombe. Na kisha kakaribu wakambua babara hii. Welcome, ni asubuhi bwana. Jisikumie tote kama biri za Southern Comfort, usikie vizuri. Bona nasikia ni kama nimerepiwa. Kabua dio, umekuwa na kadhirisam.
Nikaigua gukirikwa gatia kwani ni nini kunaendelea? Tulia tulia niki toa rock. Sasa anashindwa ama ni polisi ama ni magaidi ama ni materrorist. You got me confused. Kambua una confuse. No, no. Tunajua Bosco ni best yako. Na tunajua huyu jamaa kwa jina Ray Merriman ni best yako. Na sisi sio wale watu tunakushika tunakupeleka kwa cell kufanya nini? Atisijui tu file tukupelekea kwa judge. Judge alikuwa wapi ukifanya hizo vitu? Sisi hatufanyagi kazi kama hiyo. Ni sisi na wewe. Utuambie chenye tunataka, tusaidiane. Sisi ujui pia tumetoka wapi. Kwa hivyo itabidi uongee. Demon. Na wewe ni hatari sana bwana. Tunakuletea mademu wawili una unanyanyua kwenye jua tokele mwuru mno. Mimi nilikuwa nasikia tu kama niko tu yani niko tu kwangu. Eh ndio. Utaendelea kusikia kama uko kwako kabla kujaribika. Nataka uniambie. Nasikia. Uniambie Ray Merriman ni nani? Na kuna njia mbili ya kutuambia maneno. Moja, ukuwa umegongwa kama drama za Haleluya. Madam sasa endeni leni. Toka amweta rosio. Kai. Ayushu wa nyinyi ni polisi? sisi ni kama polisi. So, tunataka kujua story kuhusu Ray Merriman. I'm talking to you. You one mistake away from getting sex in the ass every time you shower. Some of them niggas. Na kambu unajua sasa hapa sisi hata ukikaa vibaya tunakunuraga mtu. Kai. Tuliorumono. Bila kamwambia ruhuni taruni na wako kunolea huo huo kimchezo. Kwani hao ni akina nani? That picture's not even a regular at my bar. Like... Nataka tuambie story kuhusu Ray Merriman. No usifanye tukasirike. Unaona sisi ni maboy boy. Sisi ni mamolio molio. Unaona hii tattoo? Mtu anawekagwa after umefikisha kuua watu 100. Unaona olia? Sisi ni polisi ndio. Unaona ule jamaa amekaa pale? Ni expert wa kungoa macho. Huyu naye ni expert wa kukunora wanaume. But still, we are police. Kwa hivyo, unaona ninavuta bangi? Ushaona polisi anavuta bangi? Wanavutaka kuwa amejificha sana. Bas, sasa mimi ninavuta na uko hapa na naendelea kuvuta. Nataka kujua story kuhusu Ray Merriman. Right, exactly. We just shoot you. Sisi tunauaga mtu na tunakutupa kwa Gong Forest. Watu wanawachwa kiraramika. Bakiti tumefanya kazi yetu. So, we are not that kind of police wenye unafikiria. Na tunizatako tuambie vizuri chenye tunakuuliza. Those dudes are bad dudes. Great thieves. Nyinyi munafikiria that you are the bad people. We are the bad people. Kama nyinyi munafikiria nyinyi ndiyo magaidi. Zizi ndiyo magaidi. Alright, talk shop. You gonna hit the fucking Hofbrau? Take the place down, score like what, 2 grand and ones and fives? Is that what's up for it? I'll answer that for you. No, it fucking isn't. You are not the bad people. We are. Donnie. Or where I work. You guys stop. Have the... Just... Shut up. Tumia. I can promise you. You are not the bad people. We are the bad people. Unasikia? Nyinyi sio magaidi. Sisi ndio magaidi. Ni venye sisi ni magaidi ambao wanafanyia serikali kazi. Unasikia? Unasikia hiyo kunyongwa na nyongwa? Tobia kila kitu nitatoka kila kitu. Eko buera ora. Ndio sio gekua, ndio sio ndio hiyo mimi karibu nikufa. Kambua basi. Tunakuongelesha mimi nataka mtu anaongea. Tunataka tu uongee vizuri chenye tunakuuliza useme kila kitu. Venye munipatana na hawa watu utupatie kama ni kasenema. Drive. Utuhadidia kaka kitu vizuri kama ni kasenema kakitangazo na DJ Afro. Kutoka mulipatana wapi na venye munakuaga na mnagani na kila kitu. Anza. That's it. Hawa watu walinipea kazi. Sasa sitaki urukaruke, nataka uanze vizuri. Uanze na introduction na umalizie na kipindi cha rara salama. Yani vizuri, uelezee vizuri venye mulipatana. Polygraph, whatever y'all got, I'm telling you what I know and that's all you'll get. Okay, nitawaambia kila kitu na nitawahadithia kama venye mmeniambia, iwe na introduction na iwe na kipindi cha rada salama. Amen. Okay, na tena itakuwa ni kama nikahadithi. Ah, good. Ni wali ya leo. Sisi tunatakaga mwanaume anaongea kama mwanaume. Eh? Juu sasa huyu unaona jamoi wago dhogodha maitho. Huyu jamoi akutoboa na kutoa macho alikuwa ameanza kutaliza silaha. Okay, sasa anza. Okay.
ugayedha edha kitadawidi yake. Bad guys, we are the bad guys. Kai, kuligana kuitua daituo, kuligana kunyogwa nimenyogwa. Yani juzi nimekuja hapa, kuna mtu anataka kunirepu, nimelepua na mademu wawili na umeninyoga. Haya, hadithi diyo hii. Mimi nauza kwa krabu. Kuna mtu moja anaitwa Marcus Rhodes, alikuja na rafiki yake kwa jina la Bosco. Wakaniambia, wameshapata habari mimi nilikuwa naenda changa safari dali. Wanaweza itagi? Terefa. Marcus amekuwa rafiki yangu sana. Marcus tulikuwa tunakunywa na yeye, Marcus tulikuwa tunacheza na yeye baseball. Kwa hivyo walikuja wakaniambia wanahitaji dereva. Sasa venye anaelezea mtazamaji, kulingana kunyogwa amenyogwa, anaelezea design sisi tunaweza ona. Hii ni kutokana na kunyogwa yenye amenyongwa. Na kwa hivyo aliwaambia vizuri sana. Akawafahamisha yenyewe mimi sina ubaya na mtu yoyote. Hawa watu walikuwa wanakuja kwa klabu yangu wananunua kamunyweso. Nilikuwa wanajua mimi ni driver wa safari nali. Kwa hivyo wakania offer job ya kuendesha gari. Na wakaniambia kiongozi wao anajulikana kama vile Lee Merriman. Na angependa kuniona na aone nikiendesha magari. Hapo ndipo Lee Merriman wakiwa na 50 cent wakaamua pia wataweza kupatana na mimi ili waweze kuona venye ambavyo naweza nikaendesha gari. 50 cent akasema ni kweli wanahitaji driver ambaye ni hatari kubwa. Na wao kuamini mimi ni driver, wadai lazima niendeshe gari tukiwa na Ray Merriman ili nionyeshe kweli udriver wangu umefika wapi, sio tu niseme ati mimi ni driver. Na kwa hivyo nikaitwa kwa mkutano. Kabla sijaitwa kwa mkutano, niliweza kuchunguza na nikajua Ray Merriman alikuwa ametolewa gerezani. Alikuwa amefungwa kifungo cha miaka 6. Sasa mtazamaji, hii yote ni Doni anaelezea. Akaeleza kwamba na kuyeti sasa, Ray Merriman alikuwa amefungwa kifungo cha miaka 6. Na baada ya kumaliza kifungo cha miaka 6, aliweza kuchomoka. Na hata askari jera wamezoea kumuona. Mwanzo kama akitoka aliambiwa namna gani? See you soon, Ray. See you soon, Ray Merriman. Akamwambia, "No, you won't. No, you won't. This time around, hamuni kamati na hamuni weki ndani tena. That will not happen again." Wow. Hatimaye, akaitwa kuru upande wa Carson. Sasa pahari mbapo kikosi chote cha wezi walikuemo. Ikuemo hapa basi bila shaka pale Bosco, 50 Cent, na Marcus Rhodes. Hii yote, mtazamaji nataka uelewe ni Doni anaelezea. Doni akaelezea hapa basi ruhusa sasa kuja kufanywa introduction, kuja kufanywa basi kujulishanwa na huyo ukipenda hapa basi bila shaka pale Ray Merriman. Ambaye Ray Merriman ni baada tu kuchomoka gerezani na sasa amekuja kuwa mesota na anataka kuendelea kutajirika haraka haraka. Aripisha miaka yote 6 yenye amekuwa hapa basi bila shaka pale ukipenda kule gerezani. Na kwa hivyo alikuja kuulizwa, Are you sure that you can drive? Akada ndio. Mimi niko poa sana upande wa kudriver. Na hapo ni paliweza kupata na 50 cent. Wakamuliza maswali kama vile ametoka wapi, amezaliwa wapi, amewahi fanya nini. Na ndivyo aliweza kuwafahamisha pia yeye amekuwa kwa military for 4 years. Wakada ibas. Ako poa. Maridadi. All right. Na kwa hivyo aliambiwa drive. Ray Merriman akamwambia, "Endesha dinga nione hapa basi uendeshaji wako umefika wapi." Akamwambia Ray Merriman basi, "Back on. Jifunga mishipi shasha. Bash. Alright." Na kwa hivyo kama sasa ni kuendesha dinga. Mbaka nyewe Ray Merriman akaona nyewe huyu driver bana machizo. Upande wa kuendesha dinga bana machizo. Cheki. Drove, so a week later akaendelea kuelezea. Baada ya hiyo hapo ndipo alianza kufanya wizi. Wakafanya wizi, wakawa naenda wanapora chapa kwa mabanka, wanakuja wanazileta, wanapora chapa kwa mabanka, siku nenda siku rudi. Hapa basi bila shaka pale Doni akiwa driver wakawa wanaenda wanapora wanakuja. Na pesa zingine zinaweka kwa hapa basi bila shaka pale kwa acid ama kwa chemical design kama hiyo, ili kutoa hapa basi bila shaka pale police detectors. Unaona ikiwekwa ikichangamuka kitu kama hiyo, mnajua hapa basi bila shaka pale zile ni zile mapesa zinaweka kwa chemical
na wanapolisi ili kuweza basi kufuatwa. Wanamaliza zile chemical, kutumia chemical zingine zao ambazo wako nazo ili kuhakikisha zile pesa hazitaweza kufuatwa. Siku nenda siku rudi, wamekuwa wakifanya wizi. Na yeye amekuwa hapa basi driver. Yeye amekuwa akifanya kazi ya kuendesha. Yeye amekuwa driver. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale imekuwa design kama hii. Ikiwa ni siku nenda siku rudi, siku nenda siku rudi. Maradani. Mpaka wakati moja Marcus Rhodes akadai, "We have like 3 billion. Why don't we call it a day?" Marcus Rhodes. Why don't we just call it a day? Really? You want 3 in hot bills? Yeah, 3.5 billion dollars. Why don't we call it a day? Ni Rhodes, yani hiyo ni kumaanisha, mbona tusiwache huu wizi? Tuende tu, yani kila mtu aende kaishi maisha yake mwanzo sasa. With 3.5 billion dollars, at least we can do a lot of things. Lakini, Rimerime nakadai hapana. Kuna bank moja tu ambao hatujawahi iba. Lazima tuime hiyo bank. Yeah. Ukwa kaulizwa sasa, huyo Donia kaulizwa, je, hizi pesa walizipeleka wapi? Donia kadai mimi sijui, juu mimi nikipatiwa mshahara yangu, sijui hizo pesa zingine wanapeleka wapi. Am I under arrest or? Kisha aliuliza, am I under arrest, mnanipeleka sela ama namna gani? Akaambua hapana, sisi hatupelekagi mtu ndani, hatuwekagi mtu ndani sisi. It's either we kill you or we let you go. Sasa venya tunafanya, wewe endelea kuiba pesa. Imagine mtazamaji, unashikwa na wanapolisi, kisha wanakuambia uendelee kufanya chenye bato unafanya. They'll keep in touch. Na walimwachilia. Mtazamaji, nimekuambia this is a special unit. Walimwachilia na wakamwambia basi wewe endelea na kufanya chenye bato unafanya. Bora na mradi tu ujue sisi tunajua. Bora tu mradi tu ujue sisi tunajua. Okay. All right. Maradadi. Na ikawa ndivyo hivyo. Imagine. Mtazamaji, nataka ushike na uelewe vizuri sana. Wamemshika, wamemjua, wameambiwa chenye walikuwa nataka kujua na wamemwachilia. Na hawakumwacha, hawakumwambia awache wizi, walimwambia aendelee na chenye ambacho anafanya. Upande wa San Pedro sasa. Alright. Asante sana. Sasa hawa watu wanakanga maisha ingine very funny. Alright. Na kwa kikosi chote cha hawa wana special units, hakuna mtu ambaye akona bibi isipokuwa huyu jamaa wetu hapa basi bila shaka paroki pena Detective Nick. Hawa hakuna mtu hata moja akona bibi. Most of them wanapataga watoto, wanasaidia watoto namna hivyo. Hiyo ndio maisha yenye wanakaga. Sasa jamaa wetu alifika kwake nyumbani asubuhi. Yeye akona bibi. Haya, bibi yake akateremka tu mdogo mdogo. Ni asubuhi na mapema. Na ni kawaida ya wanaume, at least hata ukichelewa sana ufike kwako kitu saa 5 ama saa 6. Sasa yeye amekuja asubuhi saa 1, kaingia kwa fridge na akaanza kukunywa yogurt. Haya, bibi yake akachomoka. Wait, ulikuwa wapi usiku? Si kazi, hiyo ni swali inakaa namna gani? Mimi nikilala na wewe ulale, watoto watakula nini? Na mbona uko na njaa? Eh? Kwani si tubo ni yangu? Thank you. Okay. Nataka kukuuliza. Karo ni nani? Oh. Sijaisikia mtu anaitagwa Karo mimi kwa maisha yangu. Hujui Karo ni nani? Karoliku. Nataka nakuuliza tu Karo ni nani? Oh, niende kwa rao, sitaki hiyo maswali ya ujiga. Okay. Huyu ni nani? Ulikuwa unaandikia message. Na message ya Karo inafanya nini kwa simu yako? Wewe usijali. Siku hizi teknolojia iko juu. Teknolojia ni kugati ya. Teknolojia iko juu. Ujaandikia Karo message ikaingia kwa simu yangu. Ati akuja mfanya venye mlifanya juzi. Na hamtaenda kwa ile room ambayo mlikuanga. Hataja kumwambia aingie, mlango umefunguliwa. Hata hiyo miandika na Kifaransa. Okay, atamiri. Hiyo ni kusema nini?
oke atamire ndui na ingi no miandika yoke ye mutwaini yani unaandikia demu ingine message unasahau hiyo message unanitumia eh? Alafu nakuja asubuhi ndasoka gwitu ndasoka gwitu mama mama nimerudi kwetu nimerudi kwetu mimi sitaita kama neno yako I don't call you kagwira nyina wasi kana sio kwa acha tu mimi siwezi kuvumilia namna hiyo yani kabisa unaandikia Karo message badala hata iende kwa Karo inakuja kwa simu yako ni msijali hii ni mchezo wa kia baba na kia mama nyinyi msione kama tunakosana mama yenu hii inaitwa mchezo wa kia baba cha mama kwa hivyo watoto msijali sawa hii ni cha baba cha mama hii ni kama mchezo tunacheza alafu tutaenda hivi tumalize hii mchezo kwa hivyo msikue na wasiwasi nego hii sasa anadanganya watoto lakini bibi yake amekasirika mimi nimeenda kwetu mimi siwezi taka madhara kama hiyo adona kualia wewe watu wanaogeaga kumbe kuna jirani yao kwa pale anachungulia akiwa amejificha kuna jirani anachungulia baada anasikia makelele mimi siwezi vumilia baba kama hiyo siwezi kana mwanaume kama wewe unakujaga asubuhi na ni cha baba cha mama nyinyi watoto msijali nyinyi watoto msijali mimi siwezi kana mwanaume kama huyu mwanaume akona tabia mbaya nyinyi msijali watoto hii ni cha baba kutualia wewe acha tuogee mtu ni kuogea mimi ni okay pole sikufanya kitu kama hiyo hiyo ilikuwa gani nini ni kitu hata hakuna igogo kuira atia suti hata tafadhali oikai tafadhali utika kuinuka uyi wacha kuniwacha sweetheart unajua venye nakupenda hawa watoto wetu angalia ile taabu watakula angalia ile taabu watoto watakula pole sitairudia tena pole unaambia demu ati okay atamiri sasa mimi nimelala huku nikikuliwa na baridi na ati mimi ni bibi yako mama sitaki nisikikwenda narudi kwetu tuka kweko go my dear wacha kuniwacha nakwambia nitoka uende wewe sitaki aibu mbele ya watu nakwambia makosa mimi sitaitaka mtu kama wewe unahitaji kwenda kulala huko na wanawake wengine na mimi niko hapa na nguo nene jioleirwo na ime alafu wewe unaenda huko kutafuta wasichana wengine Ni sore, direndaga gwika uguo. Ni goma. Goma no uraka uguo. Ni cha baba, watoto ni cha baba. Sasa hiyo kuna kamzee kanachugulia wale wazee ambao wanakuaga na ubea. Hadi kuna kamzee kako pale kanachugulia kuona venye hii bomba imeharibika. Ololo ya ye. Washalala, bibi yake ameenda. Ameenda namna hiyo. Jamaa kuna tabia baya. Kuangalia cheka mzee. Ai watiku waguo nidirakuona ni mushana we naguo icheki kamuthe kaliko kana chungulia Bibi yake aenda amekasirika Bibi yake akakasirika na kaida na akasema hataki maneno yake All right sasa jamaa wetu akawacha namna hiyo hatimaye naye ndiye huyu Doni alikuja kuchukuliwa hapa basi bila shaka paro kipenda na Ray Merriman alikuja kumchukua hapa basi bila shaka paro kipenda Doni Asante sana. Na Nick na kikosi chake cha special units waliendelea hapa basi na uchunguzi. CF kuchunguza story kuhusu hapa basi Marcus na kadhalika Marcus alishafanya nini? Marcus alishakuwa wapi? Marcus amewahi kuwa akitenda nini na kadhalika. Hizi ni story zote zenye hapa basi bila shaka pale alikuwa anachunguza. Ukipenda, yani wana police wanachunguza. Na hapa basi wakati Doni alichukuliwa na Kinari Merriman hakuwaambia kuwa alikuwa ameitwa na wanapolisi. All right. Sasa kuna hii bank inajulikana kama vile Federal Reserve Bank. Federal Reserve Bank. Why? Ni bank ya wana FBI na ni kwa pesa mingi zinakujaga kuwekwa. Sasa hii bank wezi wamejaribu kuiba for 53 times wakashindwa. Kumekuwa na 53 attempts na hakuna mwizi amewahi faulu kuiba hili bank. Na ndio sababu Ray Merriman anataka waweze kupora pesa kutoka kwa hili banka. That's why we're going to rob it. Okay. Here we go. Sikiza mtazamaji. Sana wezi tofauti wamejaribu kuipora hii bank for 53 times. Wameshindwa. Na ndio sababu Ray Merriman anataka kuiba hii banka. Kwa sababu hakuna mwizi amewahi weza kuiba pesa kutoka kwa hili banka.
protected. Hili bank linakuwaga limewekwa ulinzi na kikosi cha wana FBI. Ni bank la wana FBI. Pesa zenye zinafaa kuwekewa ulinzi mkubwa zinaleta guara zenye waizi. Na hapa ndipo pesa zinaekagwa mark. Zikiwekwa mark, bank mingi zinataka pesa zao ara zenye wizi ziwekwe mark na wana FBI ili hizo pesa ziweze zikaibiwa. There's anywhere between 500 and 800. Unaona? Na kisha hapa ndipo pesa mzee uwaga zinaharibiwa na zinatengenezwa tena. From the HR desk at 29 Palms. Close quarter battle unit. Hapa ndipo pesa uwaga basi bila shaka pale noti zile mzee na kadhalika. Na kulingana na uchunguzi ambao umefanywa na Ray Merriman, kuna kuwaga na milioni 3 zenye zitaharibiwa kila siku. Na kwa wao mipango yao ni hizi milioni 3. Hizi milioni 3 zinaharibiwa kwa mwanzo ni zile noti mzee na zile noti zinafaa kurepressiwa na zinakaa kwa box moja. Kwa hivyo wao wanajua wakiiba hizi noti, wakiiba hizi milioni 3, hakuna mtu anaweza wafuata kwa sababu hizi milioni 3 zinakuwa ni za kuharibiwa, ni zile noti mzee na zinakuwa zimewekwa kwa box moja. Na wanajua pale ile box inawekagwa. Kwa hivyo Ray Merriman anataka waweze kuiba zile milioni 3. Mtazamaji nataka ushika na uelewe vizuri sana. Kwa hili bank kuna box inakuwa na milioni 3 za zile noti mzee zenye zinafaa kuharibiwa ziprintiwe tena. Kuvenu kumaanisha hizo pesa ukiziiba hautaweza kufuatwa. Mwanzo zinakuwaga zimewekwa design kama hiyo ili ziharibiwe. Ili ziharibiwe. Iko na maana zikatakatwa ziharibiwe, ziprintiwe mpya. Jukwa pesa kile kitu inakuwaga muhimu sana na zile serial number. Sasa hizi pesa zinakuwaga zimewekwa hapo kando ziharibiwe. Niko hivi kuna maana wakiziiba itakuwa ni ngumu kuwa track ama kuwafuata. Kisa na maana zile pesa ni za kuharibiwa though zinaweza tumika. Kwa hivyo mipango yao ni kuiba the 3 million. Hiyo ndio mipango ya kina Ray Merriman. Mipango yao ni kuiba the 3 million zenye zimewekwa kando ili ziweze kuharibiwa. Kwa sababu hizo wakiiba hakuna mtu ataweza kuwafuata. Bele zimewekwa ziharibiwe. Though ni pesa mzuri unaweza tumia. Lakini zile hapa basidio namba zao hazijawekwa kwa kompyuta juu ni pesa za kuharibiwa design kama hii tunaona. Unaona ziwaga zinaharibiwa stari kama hiyo. Kumaanisha serial number ya hizo pesa haikuwa registered kwa FBI. Kwa hivyo chenye ambacho watafanya, hizo pesa zikiharibiwa huwaga zinabwagwa kwa dustbin. Inabebwa na magari za takataka. Kwa hivyo wao mission yao ni kuingia kwa lile bank, kuiba zile pesa ambazo zinafaa kuharibiwa kabla zijaharibiwa, kisha waziweke kwa ile truck. Pale ambapo zikiharibiwa zinatupakwa kwa takataka, zienda kwa takataka, waziende waende na milioni 3. Sio milioni 3 mtazamaji, waende na 300 million. Kuna kuwaga na 300 million za kuharibiwa. Na hizo nizo Ray Merriman anataka kuziiba. Sababu ya kuziiba zile 300 million ni kwa sababu zimewekwa hapo ziharibiwe. Kumaanisha juni za kuharibiwa, serial number ya hizo pesa haitakuwa registered. Na ukua hapa basi umeiba hizo pesa hauwezi fuatwa. Juu ile kitu inafanyaga mwizi afuatwe na apatikane ni juu pesa inakuwaga na serial number yenye ni registered. Zile 3 million serial number yake haitakuwa registered. Ray Merriman, hiyo ndio plan yako nayo ya kuiba za the 300 million dollars. Dugu brother mpenzi mtazamaji. Alright. Na kwa hivyo aliweza kuelezea hapa basi kina 50 cent hiyo story yote. Na kisha akamwambia sisi tutaingia huko ndani kama watu ambao wameleta pesa kama zile bank zingine. Juu bank zote zinaletaga pesa hapa kwa FBI ili zile serial number ziwe registered. Kwa hiyo sisi tutaingia kama watu ambao wameleta pesa ziweze kuwa registered na kisha hatimaye tuweza kuiba the 300 million. Wakachora hiyo plan na wakajipanga. Sasa ili wafaulu kuweza kuiba lile bank, kijana wetu Donny alikuja kauliza kazi kwa Chinese restaurant. Kazi ya kusupply chakula kwa ile bank ambayo inajulikana kama vile Federal Reserve Bank. Alright. Vinyo ambavyo wanafanya wanajipanga kufanya wizi, hivyo ndivyo nao wana police wanajipanga kuwakamata. Kwanza naye sasa jamaa wetu Nick aliletoa file ya divorce. You're being served? Kidding me? I'm afraid not. You have been served with divorce document. Yeah, I guess I'm getting divorced. I'm getting divorced. Divorced?
Kambua, welcome to the party. Yo. Welcome to the fucking club. Welcome to the fucking club. Sisi wote hakuna mtu wako na bibi. Unafikiria wewe ni nani utaweza kukaa na bibi? Aristoka. Aristoka though. All right. Asante sana. Sasa uno hizo matakata, hizo track zinakuwaza kubeba takataka. Na kati ya zile takataka ni pesa huaga zinasagwa. All right. Wezi wakaendelea kujiandaa. Naye Doni aliuliza kazi ya kusupply lunch kwa wafanyikazi wa lile bank. Na kwa hivyo huaga ana supply lunch kwa wafanyikazi wa lile bank. Doni sasa, hiyo ni design moja ya kuweza kuingia kwa lile bank na kuchunguza na kufanya uchunguzi moja mbili. Alright. Kati ya hichi kikosi cha wezi, Ray Merriman wakiwa na Bosco. Zaidi Bosco ni mtu ambaye amesoma sana hapa basi bila shaka pale mambo ya explosive, mambo ya technician, yani ni mtu ambaye akona ujuzi. Kumbuka kwa professional wezi kama hawa, si ati utoke na huko. Ati utoke dodoli, nini ijue kuhudha na kura, ukuje upatiwe kazi. Barai. Mtu kama wewe ati uko na ujiga kama hiyo ati wewe kugudha na kura ni unawekwa kwa choo na inafurahishiwa na unakosekana. Yani these are professional thieves, dugu brother mpenzi mtazamaji. Ololo yaye. Ashalala. Na ndio unaona hapa basi kila kitu inafanyagwa na hesabu na masomo. Doni aliuliza kazi online ya kusupply chakula na akapata. Naona? Kufi sasa, aliendelea. Hii si ati ni mara ya kwanza. Ningependa ujue hivyo dugu brother mpenzi mtazamaji. Hii si ati mara ya kwanza kuweza kuleta chakula. Amekuwa akileta chakula hapa basi kwa ile Federal Reserve Bank. Asante sana. Ni unasikia hapa kuna wekwa ulinzi na wana FBI. Na dugu brother mpenzi mtazamaji, wale ambao nyinyi ni wasomi, mnajua vizuri sana wana polisi ambao wanaogopewa sana kuru pande wa United States of America ni wana FBI. Wana FBI hapa basi bila shaka pale na wana polisi ambao wanaogopewa. Cheki kwamba nyewe na mcheki. Jamaa yetu aka sign in. Maradari ame sign in kwa nini? Ameleta chakula. Yani ni venye ambavyo ukiwa kwa ofisi unaitishaka chakula, unaletewa chakula kwa ofisi. Ala. Na kwa hivyo kuna wafanyikazi hapa basi bila shaka pale kwa hichi kikosi cha wana kwa hii bank ya Federal Reserve Bank ambao wanaitisha chakula. Na kwa hivyo hapa kumewekwa ulinzi moja deadly sana tena mtazamaji. Kumewekwa ulinzi moja deadly sana ara zenye wizi. Hapa kumewekwa ulinzi design kama hiyo. Hata hivyo anapita security after security mpaka afike hapa basi bila shaka pale boarding room pale ambapo anapata hapa basi wafanye kazi. Oh hey, kandi kumbe ni wewe fana ni from ena hunyama ako hapa pana fana takeko kwa chakula. Aliambiwa chakula ndio hii hapa basi ni tamu sana. Hey kandi fu mimi futakuleko fana ufu chakula fote fuendeleko kandi funone akamaliza. Kumaliza kupatia na chakula, akajifanya ati hapa basi bila shaka pale naenda msalani. Kumbe ni planner. Hii ni yenye kwanza akacheki pale msalani kama kuna mtu. Ilewa ukieda choa, kuna mtu anaweza kukataza ati ama kufuate. Hata kama ni kwa wana FBI. Kisha chap chap. Hii building wameisomea kwa mapa. Najua kila kitu na kila kitu na kila pale ambapo paliko. Akajua hiyo ni ya kuwaletea kesho. Akajua hiyo sasa inajulikana kama vile insurance policy, yani ndio itaweza kumsaidia kuchomoka. Na akachomoka. As simple as that. Akachomoka design kama hiyo. Unasikia hii bank watu wamejaribu kuipora 453 times, hakuna mtu ambaye ameweza kufaulu. Na kisha timaye tukuje kumpata sasa hapa basi bila shaka pale binti yake 50 cent amepata boyfriend. Boyfriend mwenyewe ndiye huyu anakuwa comedian ndiye ali comedy wa huko. Hey, alikuja na comedy. ni comedian, ndiye alikomodi wa huko. Sasa alikuja ati ni comedy. Hey, nini? Asante sana, ni yule mtu anayekaga makagari ati inakaa kama nyugu. Haya, okay. Asante sana. 50 cent mwenyewe ndiye huyu. Mama, nikamwambia this is my mom. Oh, yeah. Hai kwanza anashika mama ya demu yake mkono. Mamako kuna mikono mzuri sana baka mamaka to. Na ni bibi ya 50 cent. Na 50 cent ni wa kikosi cha Den of Thieves. Kidogo hivi 50 cent akaingia.
Ah, what's up, Papa? How are you? How are you? What's up, Papa? How are you? How are you? Nikusema nini? Kuja. Niki. How are you, Papa? Papa ya nani? Kuingia, akapata kikosi cha magaidi kikokuro pando wa ndani. Wewe. Wala la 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 la. Imagine nataka kuowa mtu, alafu sasa babake na waichi kikosi. Wewe ndio unasikia tabia yako ni kwenda kuanika makanga alikuwa jua. Hm? Alafu ati unataka kuchukua mtoto wangu uoe. Hawa ni wale watu wenye hawana maso. Hawa. Hawa unaona hapa wao ni wale hawana maso, mabisti wangu. Wale wako na maso wanatoshana masikio yao inatoshana kama wewe wote. Kwa hivyo nikiaisikia mtoto wangu ameguzwa na umbu, wacha inzi. Naona huyu. Huyu ni yule mzuri kabisa. Ah, rekaijurage tamoyo. Rekademurage. Huyu ni rekaidemurage yakuo le mwathikuo. Wacha ni huwe huyu mtu. Huyu chenye nakwambia. Huyo dem hata akinyamba wewe stole umeisha. Msikia aliko. Igigiri yata daga adhuri. Wewe ni uchuge aswai nyamba. Akinyamba wewe umeisha. Eliko alistuka. Get the picture, bro. He get the picture, bro. Ulolo, azeki, ulimchakale. Jamaa tumetisha. Tumetisha hiyo jamaa. We. Imagine ati unaenda nini. Hapa ni upadu wa Torrens, umekuja kukura dina. Unaenda ati sasa ati ni demu, unaenda kufanyo introduction, unapata watu kama hao. Na jioni kulikuwa na dina hapa basi ya kusherehekea mtoto wake 50 Cent amepata boyfriend. Na kuna umri wa miaka 16 lakini amepata boyfriend. Kumbuka wazungu wanaga maneno mingi. Ukua wewe umefikisha miaka 14 na uone ni vizuri kuna una boyfriend haulizwi. Haulizwi ni haki yako as long as you know what a boyfriend is. Huko hawaulizagi. Sasa ule ni mtoto wa 50 Cent ako 16 years amepata boyfriend na wanaabuga wanaweza endelea kupendana. Mwanzo ni vizuri mapenzi ndio mapenzi yede ime. Sasa wakuwa kwa dina jamaa wetu alikuingilia. Nununa hichi ni kikosi cha kimagaidi. Alipita jamaa wetu Big Nick. Nick alipita akamuona Donny. Kwa hivyo kama akajifanya ni wakati amemuona. Akamwambia, "Hey Donny. I know you from the gym. Tunaendaga gym na wewe." Hey. Buddy. Donny, right? Donny, right? Yeah, I spotted you at the gym the other day, yeah? Yeah, tulipatana na wewe kwa gym the other day. Mko hapa na aya. Huyu ni Ray. You play football at Long Beach Poly? Ulikuwa unacheza baseball. Around him? I'm not from around here. It's you. Hey, ni aje, bona ujuzi huku kuja gym? Enjoy my dinner, man. Ninakula dinner, mimi sina maneno mingi. Ah, dinner. Bona mkuje dina hapa. Sisa tukujagi hapa dina. We come here for asses. Yeah, we come here for the ass. We come here for the ass. Tunakujaga hapa kutafuta vidosho dosho. Na unaona hawa mekuja na familia zao. Hawa magaidi. Yeah, gym, tunana kwa gym wacha kuharibu. Gym? It's okay. Lakini naona huu jamaa na mjua huyu Ray. Huyu tulikuwa tunacheza. Kuna team tulikuwa tunashidana nayo. Anamuenjoy Ray. Na anajua ni gaidi. Oh, I remember. Number 55. Number 55. Wewe nyinyi ndio tulikuwa tunacheza na nyinyi baseball. Nyinyi tulikuwa tunagonga mbaya mbovu. Tuliwagonga siku hiyo. Tunaweza wagonga saa hii. Hata baadaye tunaweza wagonga. Nyinyi ni bully. Kumbuka mbaya tulikuwa tunawagonga kwa baseball. Spam. Hii kikosi yote naikumbuka. Sasa, Bidi aliamua kumuendea. I was there. Crushed you guys when you were there. Still crushing you guys. We got family, man. Got family here, bro. Kwa hivyo usijaribu kusababisha vita. Todomo wekatia. Mutafanya nini? Tanyamba bomb. Mutio kire. Amukeni. Ala? Okay, tulikuwa tunacheza na nyinyi baseball, lakini sahi hatutaki vita. Bye. Bibia 50 Cent kwa hapa. Nakumbuka, Ray Merriman anajua huyu ni mwana polisi. Si ati hajui,
Ray Merriman aletoa picha huyu jamaa, kwa hivyo anajua huyu ni mwana polisi. Lakini jamaa wetu alikuwa anachokoza. Kumbuka mtazamaji, ni kufahamisha hawa watu venye wanafanyaga kazi. Hawafanyagi kazi ati kama wale polisi wa kawaida. Hapana, wanafanyaga kazi stare zingine hapa, basi very different. Mwanzo sasa amekuja akapata magaidi na akawachokoza. Na anajua vizuri sana magaidi wanajua yeye ni polisi. Nununa alianza na Doni, na anajua Doni anafanya kazi na magaidi, na anajua Doni atahandwa. Si ati alifanya hivyo bila kujua. Alijua Doni atahandwa. Na kwa hivyo Doni alikuja kandwa, akaambia na magaidi, get out. Are you a cop man? Are you a cop? Wewe ni polisi? Are you a cop? Go. Alipata amegoji wa mbaya mbovu. Mwanzo kumbuka, mtu wa kwanza kabisa hapa basi bila shaka pare Nick kumbongesha ilikuwa ni huyu kijana wetu Doni. Kwa hivyo hawa walikuja kumsuspect Doni, na kumbuka walimchukua kama driver. Akaona machemicals zimeanza kuchangamchwa, kuchanganywa yani. 50 cent kwa upande wa nyuma. Tunataka tuambie hapa basi, kwanza akamcheki kama ako wired. Are you wired? Huh? Tutakumaliza. Patwa Dondi. Kisha hapa basi bila shaka pale akaambiwa, we will smoke you. Hii ni kumaanisha tutakupiga marasasi. We want to know. Sisi tunataka kujua. We want to know. Na usituambie mnapatanaga kwa gym. Oh, yeah. Don't tell me it's from the fucking gym. Don't tell me it's from the fucking gym. Usiniambie mambo ya gym. Mwanzo najua it's not from the gym. Nataka niambie kila kitu. Anyway, Donnie alimwambia, sikiza. Huyo jamaa ni mwana polisi. He knows everything about you. All right. Now he came to me. He knows you. He knows all of you. He knows all of you. Alikuja akitaka nimwambie venye mnafanyaga. Lakini sikumwambia. Furthermore, hata nyinyi mnajua. Mimi hakuna kitu ninajua. Mimi nawabebaga. Tunaiba pesa. Sijui mnapelekaga wapi pesa. Kwa hivyo, alinihoji ndiyo. He's a police. But hakuna kitu nilimwambia. Although, ningemwambia nini. Niambieni. Ni nini yenyu ninajua. Mimi ni driver. Mnakuwaga mmenificha kila kitu. Najuaga vitu kidogo sana. Anajua nyinyi. Na si mwana polisi wa kawaida, ni agoroki. Magusa ya ginyafagi. Hao watu wanavutaka mpaka bangi. In fact, kufika huko, nilidepua na mademu wawili. Na wakaniambia hao mademu pia ni polisi. Sasa ningefanya nini? Hakuna kitu niliwaambia. Okay. Kamambia sikiza. Endo muambia tunafanya wizi Friday. Sikiza. Friday. Make sure he knows it's on. Wasikia? Tunafanya wizi Friday. Nenda umuambie Nick. Tutaweza kupora bank moja Friday. Make sure he knows. Yani, wezi, mtazavaji, ni wezi wengine wa deadly sana. Wanaambia polisi tutaiba pali flani Friday. Kwa hivyo, Ray Merriman alimuambia Doni. Nenda ukamuambia hapa basi bila shaka pari wa jamaa kuwa tutapora Friday. Loren Hills Estate. Jamaa wetu naye alikuja sasa alipata ati bibi yake alipata boyfriend. Kwa hivyo aliamua kuja kusign ile divorce. Oh. Na wahi kida kogei? Ha? Wako nekuwa ole ya tuwato hili yoto wega hii? Uliolewa huku diyo nasikio na hitu watuchakura mzuri. Hmm? Wavarai, wewe ndio ulichukua bibi yangu. Eh? Leta hizo papers ni sign. Wewe ndio ndio ileto kama huwa acha hapo. Ulikatia bibi yangu na chapo. Eh? Akaigia akakula machakula huko. kisha nawaambia, simuita polisi. Eh? Wewe na wewe nilikuwa nadhani wewe ni rafiki yangu. Wala hini ni gege katia. Wewe nilikuwa nadhani wewe ni rafiki yangu, kumbe wewe ndio unatafutia bibi yangu dem. Ni kweli kikuracho kiguoni mwako. Bring those document. Kama uacha hapo ni dagu tigira mudu. Nimekuachia. Mm-hmm. Kama uacha hapo. Utawezana na huyu. Kama uacha hapo. Unajua mimi nimezoea kukula tusugura. Hapana, kaa chini. Natoka adhulie lege. Kaa chini. Kama uacha hapo, ni nini unastuka? Unajua inatoka peke yake.
Sikia tu roho nini, roho inapiga. Mm. Ah. Eh. Hey. Unapikaga mpaka wewe wine, eh? Hey. Kama washa hapo. Unapika mpaka wine ya chapo. Naomba msamaha. Hakuna msamaha, umechukua bibi yangu, nimesign. Nimesign divorce. Lakini ile siku nitasikia umechuna mtoto wangu. Mtoto. Gushimiao to karash ukufe. Hautakuwa naitwa Kamau, acha hapo, utakuwa naitwa Kamau Mufu. Kamau Mufu. Nimesign divorce. Na wewe utoke. Ujamaa na kuaga best yangu, kumbe ndiye anauliza bibi yangu atatoka kwangu lini amtafutie best yake. Kamau acha hapo. Noigu wewe. Kuguza mtoto wangu. Otherwise ni hag. Juu ya kuninyang'anya bibi. Come on, kuja. Nimekuachia bibi. Ukira kama uacha hapo, wewe hauna makosa. Wewe hauna makosa. Nitoko kama uacha hapo na dide oru. Ile siku nitasikia umeguza mtoto wangu. Siku hiyo utarara kwa jeneza. Hiyo itakuwa kitanda yako. Sawa? Naiwa mocha hapo wewe. Unasikia? Unasikia kama uacha hapo wewe. Nisikia umeguza mtoto wangu. Hivi kidogo. Wewe yo. Don't touch me. Kama mutaita polisi. It's time for you to go. Okay. No, usijaribu kuniguza. Don't touch me. Okay. Tuidogo mudhuri. We. Usiniguze. Kama uacha hapo. Anaguswa, anasikia, anawachilia hewa. Kama kuna mtu amewachilia anakuharibu hewa, ni kama uasha hapo. Lakini aliwachiwa. Alright. Asante sana. Maridadi. Unasikia hapa basi jamaa wetu huyo Big Nick. Richa na kuwa sasa hapa basi ati yeye ni mwana prinsi wa kikosi cha special unit. Yeye amekuwa hapa basi mwana jeshi. He is a badass. Yeye ni mtu ambaye ni hatari kubwa. Yeye ni mtu ambaye hapa basi bila shaka pale ni hatari. Sasa naye Doni alikuja akampata wakati anunua nguo. Bavarai. Unizaje kuja kuniaibisha mbele ya makaidi? Unataka nikufe? Unataka waniue ama unataka namna gani? You want to kill me, man? Ni nini? Nilikwambia sisi tufanyaye kazi kama wanapolisi. Unajua kama ni wanapolisi wagaishi ati kujificha. Sisi tunakuja mbele ya magaidi na tunafanya magaidi wenzako wajue tunajuana. Na hiyo tuwega mani. Unajua karibu waniue? Yeah, fuck. Okay, wamepaga aje? Wamepaga kufanya wizi Friday. Oh, Friday. Hey, now. Hii Friday, si ndio? Si ni kesho. Kwani ni lini? Na wameniambia nikuambie ujue watafanya wizi. Utakuwa hapo, wataiba na wataenda ukiangalia. Ujue hivyo. Haya. Engold. Pari watu wanakujaga kufanya mazoezi. Mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye ako license to hold a gun unaweza kuja hapa kufanya mazoezi. Sasa Ray Merman amekuja kufanya mazoezi, lakini vile vile kijana wetu hapa basi bila shaka paro kipenda Big Nick alikuja kufanya mazoezi. Na hawa watu wame make sure wamemwambia watafanya wizi on Friday. Jioni hiyo wakakuja kufanya mazoezi ya urengaji wa shabaha. Mwanzo hii place inakuwa free for anybody. Mchijuche niweza kuingia ara zanyo wizi na weza kufanya mazoezi. Sasa, pahari embapo hapa basi bila shaka pale huyo kijana wetu Anika amekuja kufanya mazoezi, kumbe ndipo na ambapo vile vile hapa bishi ukipenda wanafanyia mazoezi wale magaidi. Kwa nini wanafanya mazoezi? Wanafanya mazoezi kisha na maana hapa basi bila shaka pale wamejiandaa kufanya wizi, yani ukipenda robbery ya kimataifa. Alright, wamejiandaa kufanya robbery. Asante sana. Na kwa hivyo, ikawa ndivyo hivyo basi hapa, dugu, brother, mpenzi, mtazamaji. Wamejiandaa kuja kufanya robbery. Na kwa hivyo wanafanya mazoezi. Jamaa wetu na yeye vile vile anafanya mazoezi ya rahisi. Anafanya mazoezi ya rahisi ya ulengaji wa shabaha.
Wakamaliza na wakachomoka. Kumbuka hakunaga kuulizwa. Hii ni pahali mtu yote anaweza kuja kufanya mazoezi. Na sasa jamaa wetu akaamua kucheki kama hawa watu enyewe urengaji shabaha wao uko poa. Aliamua kucheki kama urengaji shabaha wao uko poa. Akaamua kucheki pahali ambapo hapa basi Ray Merriman alikuwa analenga. Unaona? Akaamua kucheki pahali ambapo Ray Merriman alikuwa analenga. Ili aone hapa basi bila shaka pale huyu jamaa urengaji wake wa shabaha umefika wapi. Asante sana. Na kaona hii. Kadeo tijaga. Asante sana. Kisha anajuaga hapa basi bila shaka pale Ray Merriman anakuaga na girlfriend. Kumbuka kufanya operation kama hizi ni ngumu sana kuwa na bibi. Kuna kazi zingine mtazamaji tunafanyaga uwezi kuwa na bibi, pengine tu kuwa na girlfriend. Sasa alikuja akatafuta girlfriend wake Ray Merriman. Wa shalala. Baba. Baba. Ololo yaye. Choko maneno. Kisha manze kakuja kama umia vavara ye. Kurawina matano nori ya mundo. Kama uko na sultano tuende. Ina giri giri. Kama wakithako. Manze kamuambia ni sama sawa. Sasa. Nick. Anataka. Kumugudho ororo demu yake Ray Merriman. Ili amusikiza vibaya. Naona? Ili amusikiza vibaya. Manze ndia uyo. Kumbe Ray Merriman alikuingiria. Na Ray Merriman ndia alikuwa ameambia demu yake afanya hivyo. Jamaa kumaliza. Ndia uyo Ray Merriman. Haya. Yani unagudho ororo demu yangu. Nukukuwa ni olea demu uru. Bunduki ndia uyo. Elo mtazamaji, hii nataka uelewe uweze kuijua hapa basi retrary, yani uweze kuelewa. Hakuna kitu kinafanyaga mwanaume asikie vibaya kama ukifanya mapenzi na demu yake. Kodi la mudoi. Nataka ushike mtazamaji, hakuna kitu na jambo ambalo linafanyaga mwanaume asikie vibaya kama umechukua demu yake na ukafanya mapenzi na yeye. Hicho ni kitu kinafanyaga mwanaume asikie vibaya sana. Sasa jamaa wetu detective Nick alifanya hivyo ili kumsikiza Ray Merriman vibaya. Ili Ray Merriman ajue huyu mwanaume ni hatari, na akafanya kazi ya ziada. Kuonecha ule demu ati yeye ni mkali sana hata kwa bed kuliko Ray Merriman. Unaona? Lakini Ray Merriman ndiye alikuwa ameambia Manzi afanye hivyo. Na jamaa wetu alikuwa anajifanya ati ni kusisitiza kufanya uchunguzi. Manzi akamwambia vizuri sana, Ray Merriman ni ukweli. Watapora bank. Big Rivera Savings Montebello Town Center. Kesho wanafanya robbery ni ukweli. Niliambiwa na Doni na nimeambiwa na girlfriend wake. Manzi akasema, I did what you told me to. I did what you told me to. Kwa hivyo chenye ambacho jamaa wetu Nick ameambiwa ni chenye ambacho Ray Merriman alikuwa anataka aambiwe. Kwa Friday kuna wizi. Alituma Doni na sasa ametuma girlfriend wake. Lakini Nick, yeye alikuwa ati sasa ni polisi yako kwenye harakati ya uchunguzi, lakini akachezwa. Mbele Ray Merriman anataka Nick ajue watafanya robbery on Friday. Alituma Doni na sasa ametumia girlfriend wake. Abana cheza na huyu Ray Merriman. Alright. Na baada ya Manze kugudhu orodo na Nick, Ray na yeye alikuja kuangalia huyu mtu uzito wake imefika wapi. Alikuja kuangalia uzito imefika wapi. Yani hawa ni wanaume ambao, kumbuka na kuambia ukishafanya military training unakuwaga mtu asiye wa kawaida. Maisha yako huwezi kuwa raia hata ukitalibu. Najua watu wengi wanashindagwa mtu kama mimi na kaga namna gani. Sio kupenda kwangu. Ni kuchubuliwa na umeritali. Watazamaji. Hawa watu, ingawaje ni mwizi, he's a next army. There is no way anaweza kaa nomo. Juu mwizi wa kawaida haizi taka ati kukuja kuwabia polisi. Imagine, this is your mambo ya kawaida.
demu yako anaguthwa roro na polisi, na wewe unakuja kuangalia huyo polisi kama alifanya kazi mzuri ya kutosha. Mwenye naumia ni huyo demu. Na demu kimuuliza anasema wote wako sawa. Huo ndio ukweli, ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Aba anacheza, aba anajaribu kucheza, na hata ukiwa na mchezo aba analeta mchezo wa ara zenyewe hizi. Noma sana. Hatimaye jamaa wetu alikuja sasa. Kumbuka anajua kibarua ambacho kiko mbele yake. It is a matter between life and death. Mwanzo anajua hadiri na watu ati wanatoka na huku kajuere. Hapana. Hadiri na watu ati wametoka na huku ati sharagita. Hapana. Anajua na deal na ex-militaries. Kwa hivyo alikuja kuona mtoto wake. Mwanzo hata wakikosana hapa basi na bibi yake, hata wakidivorce, watoto ni wake. Asante sana. Hata wakidivorce na bibi yake, watoto ni wake. Na kwa hivyo alikuja basi kumcheki binti yake, akamuuliza hii namna gani. Kumbuka anapenda watoto wake. Lakini kuna maisha ingine watu wanakaga hapa duniani, basi then you have to be yourself. Then things will never be the same. Lazima ndio sababu naona mpaka anavutaga bangi. Mwanzo anajua ga maisha yake anytime he can go. Ulolo yae. Kufiri kuja kacheki mtoto wake na kamambia hapa basi. Mami, nataka ujua ni nakupenda sana. Ruchana kuwa tuluweza kuachana hapa basi bresha kapare na mamako. Mwanzo, of course watoto waruweza kujua. Alright. Lakina ni mwambia, nataka uchunge sana. Yes. Wakati unacheza, wakati unakula, na nitakuwa nakuja kukuangalia. Ujue, ninakupenda. Tuja kamuambia kujaga home, mimi huyo kama uwa chapo kazi yake na kushina akipika chapo na mandazi. Okay. Usijari, utakuwa unaletua chakula kila siku. Kutoka kwa hoteli. Kuku na poko. Sawa? Come on. Shikiria mtoto wangu. Nakupenda. Asante sana. Hata hivyo mtoto wake akaweza kuitwa. Jamaa wetu anasikia machungu sana moyoni mwake, akiimagine sasa ati mtoto wake atakuwa anakaa hapa basi na kama uacha hapo of all the people. Anaimagine, anasikia vibaya sana. Lakini hana na kufanya na kutenda wala na kutenda. Mwanzo ni vivyo amesign divorce papers. Kulingana na sheria lazima mtoto akae na mamake hadi afikishe umri wa miaka 12. Imagine aliumwa. Richana kuiza next military. Lakini damu ni nzito kuliko koroga. Mwanzo ilifanya hadi adoduku na machozi. Akiimagine hata kaa na mtoto wake. Lile jambo lilimtia machozi. Woye guy, mtoto wangu we. Or because of kama wachapo we. Kini haisuru. Alidoduku na machozi. Aridoduku na machozi. Woye yae. Aridodokwa na machozi. Ashalala. Aridodokwa na machozi. Woye yae. Akiimagine hapa basi hata waiona mtoto wake. Akiimagine hata waiona mtoto wake. Aridodokwa na machozi disaini kama hiyo. Haimagine. Lakini haisuru. Anapenda mtoto wake. But maisha lazima iweze kuendelea. Alright. Nifurahide. Na ni siku na ambayo lazima wakapore banka. Ni siku na ambayo banki yenye wanapora polisi wanajua. Tack up, brother. Walianza kujiandaa sasa. Change of plans. Pay attention. Always keep your finger off the trigger until you're going to shoot somebody. Kisha akafahamishwa hapa basi ile kitu ambacho utafanya, ukae na bunduki. We don't want any innocent person to die. The only person we can kill ni hawa watu wa kikosi cha special unit. No one has special unit. Ni kujiandaa. Weka magazine, toa cock. Weka magazine, toa cock. Toa safety pin, piga risasi. Anafanya mazoezi biri. Biri anafanya mazoezi. Mwanzo anajua sasa itakuwa ni kibarua kingumu sana kwa bidi na hawa magaidi. Huku naye Doni alifahamishwa hapa basi bila shaka pale. Hatutaki casualties. Unasikia? Hatutaki catch, yani iko na maana na we don't want collateral damage.
Hatutaki watu wanakufa hapa basi bila shaka para kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanatendeka hapana. We don't want that. Hicho ni kitu ambacho hatutaki hata kidogo. We don't want casualties and we don't want collateral damage. Iko na maana hicho kikosi cha kimagaidi wakiongozwa na Ray Meriden. Merriman wanadai hawataki mtu ambaye atakufa bure. Vile vile hawataki kupiga marasasi hovyo hovyo. Wao wanajua wale watu ambao wanafaa kuuana na kumalizana na wao ni watu wa kikosi cha special units. Mwanzo they are also special forces or retired commandos. Though they are wezis, lakini sio wezi wa kawaida wa upuzi. Na kwa hivyo wanadai hapa basi bila shaka pale hawataki any innocent person dying, but they are ready for the special unit. Wana special unit nao wakiongozwa na jamaa wetu Nick. Hapa basi wanadai wamewacha mambo mengi zaidi waweze kudeal na hii kesi. Na lazima waweze kuifunga like an ex-militaries. Hawataki mchezo. 50 cent kwara zenye wizi, Rimerman na kwara zenye wizi, Bosco kwa kwara zenye wizi. Watu wamejua cash standby. Jamaa wetu naye hapa basi bracha kapara kikosi cha special unit. Kwa kwara zenye wizi wakiwa na bili. Na kisha masiraha na kujihamu. Na kisha wakaweza kujiweka ile inaitwa chest armor. Ama ukipenda bulletproof. Asante sana. Jina lingine hapa basi ni chest armor. Maridari. Pose kabisa. Na kwa hivyo hapa basi bracha kapara kwa nivyo hivyo. Wakajiondoa disini kama hiyo. Wakajiwe kashtendi by design kama hiyo. Maridari, pose kabisha. Wana special units. Wana special units. Sasa, Montedero. Suspects arriving on location. We got nothing for the DA to have. Walisema watakuja kuiba hapa. Na wamekuja. Chaku maneno. Walisema watakuja kuiba kwa hii bank. Na ni moka. Na ni makinya. Na ni mauma. Walisema watakuja kuiba kwa hii bank. Wamekuja. Wamefika. Wametoka. Na wameigia. Na wanataka kuanza kuiba. Mbaka sasa nye special units walishindo. What the fuck are these people? Walisema watakuja na wakatuambia watakuja. Na sasa wameigia na wamefika. Na tayari wako ndani ya bank. Na wanataka kuanza kuiba. Ndio hawa shusha. Hawa ni wabaya dugu brother mpinsa mtazamaji. Hawa ni wanoma. Kila mtu chini. Onono yai. Kila mtu chini. Mashalala. Wow. Kwa kabanka kadogo ambako kakuwana zenye kumbuka hapa siwa Federal Reserve Bank. Apana. Haka ni kabanka kengine. Walikuja wakabia kila mtu rara chini. Mashalala. Ololo yai. Na kuwafunga. Kisha mbaka manager kachomorua hapa basi bila shaka pare manager mwenye wendi uyu na chomorua mbiyo mbiyo shusha. Manager. Anachomolewa mbiyo mbiyo. Mashalala. Ololo yai. Manager anachomolewa mbiyo mbiyo disenye kama hiyo. Kila mtu ni kutoliwa na kufungwa. Kikosi chake Ray Merriman wa kuwara zunye weizi. Mashalala. Ololo yai. Maridari. Wakahakikisha hakuna mtu. Na kisha Ray Merriman nakawambia sikizeni. Hatutaki kuua mtu hata moja. Ile kitu tunataka basi ni nyinyi wote muweze kukooperate. We don't want to kill any innocent person. Tunajua mmeshafinya haram hii kitu. Tizi tumeiba banki mingi sana. Tunajua mmeshafinya haram tayari. Lakini ile kitu ambacho tunataka mfanye ni nyinyi wote muweze kukaa hapa. Mfanye chenye ambacho tawaambia. Msijaribu kuleta uhiro Mwanza. Hatutaki kuua mtu. Sisi tumeua watu wengi sana. Hatutaki kuua mtu ambaye ni innocent. Mfanye chenye tunawaambia. Tunataka simu zenu zote. Na kila kitu chenye mko nacho. Kila mtu achukue simu yake. Na hatuibagi simu sisi. Tukimaliza operation mtazipata huko nyuma. Mutapata simu zenu huko nyuma sisi hatubebagi simu. Simu zenu tunabeba tupeleke wapi? Sisi ni matajiri. Sisi ni wezi matajiri. Kwa hivyo, leteni mikono, simu tumechukua ili muache kupiga simu na mapicha. Na msijaribu kuongea ama kutingika ama kujaribu kutoroka. Tuko na haja na chenye kimetuleta hapa, hatuna haja na nyinyi. Wakafunga vioo disaini kama hiyo na watu wote wakafunga mikono stare kama hiyo. Where is the manager? Okay. Manager, kuja kebade hii. Yo. Get up. Stop. Manager. Ufanye chenye tunakuambia disaini ambayo tunakuambia. Unasikia? Breathe in. Take a deep breath. Take a deep breath. Good. Mzuri. Sir. Kisha wakafunishwa, wakafunikwa uso stare kama hiyo. Akaambiwa wana polisi wanajua already tume take over hii bank. Nataka uwapigie simu uwaambie. Tunataka chopa ikiwa imejaa pesa iletwe hapa juu. Na hatutaki kushinda tukisumbuliwa. Wakishaleta chopa ikiwa imejaa pesa hapo upande wa juu. Sasa hiyo wapige simu. Kabla wajafanya hivyo sisi hatutaki mawashiriano. Wakileta ujinga tunaua mahostages. Until our demands are met. No cops are to approach the bank. And if a negotiator even tries to contact us,
we will automatically kill another hostage. Negotiate, yani mtu akujaribu kuongea na sisi, akijaribu kuongea na sisi, tunapiga mateka moja risasi. Do it. Any available units, we have a bank 211 in progress at the Pico Rivera Savings in Montebello at 2891 Wilcox at Atlantic. Suspects are armed. The fuck? Oh, watu wanataka nini? The fuck is going on? It's not their MO. Call in, tell them we are on scene, have suspects under surveillance. Ambi wana polisi wasijaribu kuingilia sisi, tunaendelea na uchunguzi. Special units, ikapigia wana FBI na ikawambia hapa basi, atutaki kuona hata wana RAPD ama wana polisi wa kikosi chochote kile. We are in charge. Lakini wanapulitwa kanza kukuja hapa basi na kierere. Chucky, munaenda wapi? Wacheni hii kesi tukonayo. Come on, go back. Mtafanya watu anze kuwawa. Go back, go back. Endeni, Raymer mena kachungulia. Mwanzo wanapulitwa lianza kuambiwa hapa basi na special units. Endeni, we got this man, we got this. Hapa basi hakuna haja ya kushinda ati apana. We got this. Ololo yaye. Anshalala. We got this. What the fuck? Hey, you assholes. What the fuck are you doing here? Valence, did you let this shit go down? Munakaa hapa, munagojea waibe? Okay, sisi ni vazuri, sisi ni polisi tumekuja. Nyinyi mumekaa hapa, munafanya ni? Akamwambia tunajua chenye ambacho tunafanya. Come on. Haya. Wakatoa pesa zenye zilikuwaga hapa. Pesa walichukua. Kumbuka ni bank, lazima kuna pesa. Uvya pesa, wakachukua. Asante sana. Manager kabidi afungue. Kumbuka watu wengine hakuna haja ushindi ukishindana na wao. Ukiabua fugua fugua. Ala. Sana. Maradari. Kisha manager akarudi. Tayari wameshapora pesa hapa. Wameshapora pesa, wamechukua pesa tayari. Akapiga simu na weka loud speaker. Ongea na wao na waambie hatutaki watu wagreshe. Unasikia? Hatutaki washindi wakipiga simu. Tunataka chopa ikuwe imejaa pesa. Period. Los Angeles Police Department. Who am I speaking with? This is the branch manager. Sir, I need to speak with the person in charge. You are. Okay, good. Well, let me introduce myself. I'm Officer Parada with the I don't give a fuck who you are. Sitaki kujua wewe ni nani. Our demands being met. Umeleta chope kwa imejaa pesa? What now? Answer the question. Yes or no? Work done as we... Sitaki hadithi. You just... Chopa ikiwa imejaa pesa na mtu moja, amekufa tayari kwa kupiga simu. Uwa mtu moja ili waamini tuko serious. Wakachukua manze moja. Wakachukua manze moja na ikasemekana aweze kuuawa. Kisha na maana serikali imeanza kunegotiate. Badala ilete chopa ikuwe imejaa pesa. Badala ilete chopa ikuwe imejaa pesa imeanza kuniati woi nini. Ikasemekana jamaa manze moja achukuliwe, apigwe marisasi na uawe. Ah, wakasikia. You're so full of shit, O'Brien. Ameua mtu moja. Nimewaambia wana FBI mtoke hapa muache hii kesi tufanye. Sasa already mmesababisha mtu moja akufe kwa sababu ya ujinga wenu. Na niwaambia vizuri sana. Wana FBI tokeni hapa. This is a special unit. Hii ni kazi wana special unit. Mbona mnakuja kuleta ujinga? Tokeni. Go. Let's go. Shit, let's go. Let's go. Wamesababisha kifo cha mtu moja tayari. Situation going on down. Oh. Ray Meriden, why are you killing people? Fuck are you doing, man? What the fuck are you doing? Hufai kuwa kifanya mambo kama haya. Tena wakapiga simu. Chukua. Na uambiwa sipiga simu tena, kuna mtu watakufa. Sisi tunataka kuona chopa ikuwe imejaa pesa. Please don't have... Na uwaulize ni dakika ngapi watachukua kuleta chopa ikuwe imejaa pesa. Nobody else is gonna call you. Is this the person in charge? This is the branch manager. I'm speaking on the man in charge's behalf. Do you have a name, branch manager? Listen. They've already killed one of the hostages, a woman. They will not speak to you again. If you call back again before their demands are met, they'll kill another. Just send what they want. The money and the chopper are en route, but it's going to take a little bit of time. You need to give me at least 90 minutes. Give us at least 90 minutes. Sawa? Sawa. Don't call again. Ukipiga simu tena, sasa wakasema wapatiwe 1.5 hours. Wana FBI, wapatiwe 1.5 hours. Wakipatiwe 1.5 hours, wataleta chopa ikuwe imejaa pesa. Alright. Sawa sawa. Lakini sasa, Ray Meriden arimpigia jamaa wetu mawashiriano. Arimpigia mawashiriano live. Arimpigia mawashiriano. Akamwambia Vavarai. Nilisema staki kuona wana polisi. Na naona mmekuja hapa mpaka na wana FBI. Nimeona mmekuja hapa mpaka na wana FBI.
Lakini meja mwito kamuliza, why are you killing innocent people? Remere mena kamambia, I want you to bring your calves. Iko na mana, nataka ulete upolisi wote wako ambao uko nao. That's right. Chenye ambacho unaweza kufanya, fanya, but I'll pray you. Na kamu, naya kamuliza sasa, unafikiri utatoka hapa na mna gani? Remere mena kamambia, sijui vizuri venye nitatoka, lakini kutoka nitatoka hapa, mukiwa hapo, na nitatoka, na nitaenda na chenye ninataka. Breathe you, man. Okay. I didn't bring my cuffs anyway. Yeah, I can see that. Alimwambia yani, kwa ufupi alimwambia, chenye ambacho unaweza fanya, the best you can, do it. Nakumbuka sasa wamesema wapatiwe 1.5 hours. Kwa hivyo hawa wakakaa sasa ati chopa inatayarishwa, chopa na pesa inatayarishwa. Wakakaa. Wakaendelea kukaa, wakakaa. Ikamaliza 30 minutes. Bado wanapulizwa kwa hapo upande wa nje. Sasa wanaibia wanaanza kuambiwa sasa hii nyumba inakaa hivi. Lakini jamaa yetu alichekea kwa na hapana. These people are not that patient. All right. Now, kumbuka hakuna siku, the government of United States of America does not negotiate with the terrorists. Kwa hivyo there is no way ati chopa itakuja kumejaa pesa. No, never. Wakalipua. Unaona, wakalipua yu business minister kama hiyo. Na already kama dakika 45 zimemalizika. Sasa wana police wakachanganyikiwa. Mbona walipue? Hey, it's Alameda. Wakati wa huo, kukapigwa simu hapa basi kulu upande wa Federal Reserve Bank, kisemekana hapa basi bila shaka pale kuna watu wanaleta pesa kutoka kwa hii branch, na hizo pesa zinapelekwa kwa Federal Reserve Bank. Na mwenye amepiga simu ni moja kati ya magaidi. Na wanapolisi wamejaa hapo upande wa nje, ikiwemo Special Unit Force. Iko kulu upande wa nje. Sasa ni kama dakika 50. Kumbuka sasa wanapolisi watapiga simu tena after 1.5 hours kusema ati hii pesa hazijapatikana, siji kuna traffic na kadhalika. Lakini jamaa wetu wakati alichungulia akaona hapa kuna underground. Na hakuna mwizi professional anaweza kaa kwa bank for 1 hour ati akigojea pesa ziletwe. Akajua hapa tumechezwa. Akaambia wana FBI nyinyi mmekuja kuleta ujinga kazini. Mwanzo hapa tumechezwa. Huu jamaa ametucheza. Huu jamaa alichukua zile pesa alikuwa anahitaji hapa na akaenda kitambo. Anaebea na chini. Huu jamaa anafikiria yeye ndiye nani? Muulie. Unatuuliza kwa nini? Mbona usimuuliza yeye mwenyewe? Mbona tuulize sasa? Mbona tuulize sisi? Jamaa wetu akacheka kwa hapa. Hawa, hichi kikosi cha A Den of Thieves kimetucheza. Hichi kikosi cha A Den of Thieves manzi kimetucheza. Hakika kimetucheza kabisa. Wololo yeye. Ashalala. Alichukua pistol isaini kama yumwanzo sasa amesense already wamechezwa. Jamaa wetu Big Nick O'Brien na kuchomoka disaini kama hii hapa basi kikosi chake kikamfuata chasha. Akachungulia, asanta sana, mardari, akachungulia tena. Hoi, magaidi walienda kitambo. Magaidi walipora zile pesa mazo walikuwa anahitaji arazo nyawizi na wakahepa kitambo. Ashalala. Ulolo yae mateka ndiyo hawa wote. Mateka wote wakuwara zonyo hizi. Majingiri walisha chomoka kitambo dugu brother mpinzi mtazamaji. Hata yule walijifanya wamemuua hawaku muua. Warapiga rasasi kando kisha kambua ahesabu moja baka 1 million. Ndiyo huyu. 789 748. Anaendelea kuhesabu, aliabu hesabu moja baka 1 million. Magaidi wamesha chomoka. Hii ni kuchezwa sasa. Dugu brother mpenzi mtazamaji, hii sasa ni kuchezwa hizi. Hapa walichezwa. Ashalala. Hapa walichezwa, aminu si amini dugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa wamechezwa. Ashalala. Ololo yae. Magaidi walienda kitambo. Na alimwambia katu jamaa wetu, alimwambia Nick vizuri sana. Nitaenda. Na ni kweli ameenda. Washalala. Mwanzo nia yao haikuwa hapa basi kuiba hako ka bank. Wako na haja huko hawakukosa kitu kama tuseme 300,000. Na wakazibeba. Lakini chenye macho wanahitaji ni kuiba 300 million kwa Federal Reserve Bank. Na unaona sasa wako na jamaa ambao ni hacker, amehack simu. Na akapiga simu kule hapa basi kwa Federal Reserve Bank akadai
branch fulani ya bank inapeleka pesa zikakaguliwe kule upande wa Federal Reserve Bank. Na uamini magaidi ni wadedri, ndio hawa sasa. Na already hapa kwa Federal Reserve Bank kumepigwa simu kwa kuna pesa zinaletwa kukaguliwa na kuwekwa siri. Unaona? Na ni kazi ya wana federal wa bank lolote linaweza tuma watu wa kikosi chochote kuja kuleta pesa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa nia yao. Sasa wana polisi wao wanazuba hapa kwa haka ka branch. Wao wako kwa Federal Reserve Bank. Hawa watu ni wadedri zaidi. Kwanza hapa basi bila shaka parallel merman wako na 50 cent. Wale kuingilia ara zenye wizi. Nia yao na mission yao. Na hapo mtazamaji nataka usikize vizuri sana. Kwa Federal Reserve Bank huku ndiko pesa zinaendaka kubadilishwa serial. Huku ndiko pesa zile mzee zinaendaka kungolewa na zinatengenezwa upya. Mwanzo zile namba zinakuwa kwa pesa ndio muhimu kuliko ile karatasi. Unaona? Kwa hivyo hawa walikuja wakadai wao wametumwa na bank. Na wanadai wametumwa na ile bank ambao wao already walipora. Kwa hivyo wanajua ile bank haina communication. Na wametumwa walete pesa ili zile mzee ziharibiwe na zile zingine zipewe serial. Juu ni kawaida ya bank kuleta pesa hapa kwa Federal Reserve Bank. Ili ziwekwe serial namba mpya na zile mzee zitolewe na ziharibiwe na zitengenezwe upya. Ni kawaida ya mabank mingi. Kwa hivyo wao wanajifanya wametumwa na ile bank ambao already waliwacha wameiharibu. Mwanzo Federal haiwezi piga mawasiliano huko. Lakini nia yao ni kuingia ndani na waweze kuiba 300 million. Zenye mpaka wanajua pahali zilipo. Alright. Ni wakati sasa hapa basi jamaa wetu anajaribu kuwafuatafuata. Ni wakati ambapo jamaa wetu anajaribu kuwafuatafuata alikuja akapata mpaka pale ambapo alikuja kutokelezea. Hawana nao tayari wameshafika. Ololo yaye. Wameshafika hapa basi Ray Merriman wakuwa na 50 cent. Already wako ara zenye wahizi. Hapa kuna kuwaga kumiwiku ulinzi mbaya mbovu. Hapa unasikia kuna 53 attempts na haikufaulu. Kisha sasa cheki hii kitu ni mzito sana, inaonekana imejaa pesa na hizi ni zile pesa walitoa. Ni kama 300,000 walitoa kwa kale ka bank ambako walipora. Wae, habana cheza na watu. Kwa hivyo najifanya sasa sisi tumeleta hii pesa kama ilivyo kawaida, muangalie zile mzee, mtoe na ziweze kuwekwa serial number na tumetumwa na hiyo bank. Hiyo ndio imetuleta hapa. Alright. Asante sana. Maridadi. Pose kabisa. Nikiwa ni hivyo basi bila shaka paro kukaribisha wara zenye hizi. Wameshatengeneza document. Hawa watu wa bana machizo wako na fake documents za kuonechana wao ndio umetumwa wara zenye hizi. Nakumbuka yule jamaa wa kuhack masimu alishapiga simu hapa na akasema hawa watu wanakuja. Akuwa amejifanya yeye ndio mkubwa wa ile bank. Na unajua lile bank ambao waliwacha meharibu halio palate. Kwa hivyo wao wakisema wao wametumwa lile bank, hawa hawana kazi ya kushinda wakipiga huko atakuuliza. Na hata wakipiga simu imehakiwa, mwenye atachukua ni moja kati hawa magaidi. Kwa hivyo ni vigumu sana hawa kujulikana ati wajatumwa na lile bank. Alright. Na basi wameleta pesa. Unaona? Wameleta pesa, zinaonekana pesa zimeletwa. Aha. Kisha Bosco naye akaenda sasa pale mapo system za hii bank zilipo. Maridadi. Wanaonekana wameleta pesa kweli kabisa. Makamera ziko hapa, lakini nani atakuuliza ukileta pesa? New guys. All right. I'm a set up. Sasa tunasikia hapa basi wale walinzi wa kikosi cha FBI wakidai these are new guys. Hawa watu ni wageni kabisa. Lakini ndivyo hivyo, ni wageni lakini wamekuja kuleta pesa. Wanawatazama, lakini sasa ni pesa wameleta, wako na vitambulisho na simu imetoka huko ati bank litatuma watu wakuja kuleta pesa. Kwa hivyo hapa basi pesa zikachukuliwa design kama hiyo. Wololo, na wanasikia ni mzito kwa zile pesa, kwa hivyo zinafaa kukaguliwa. Ala, na kubadilishwa namba. Maridadi. Cheki, hizo zote sasa ni pesa nani? Pesa gani? Okay. All right. Sasa lile sanduku lao likasukumwa hadi likafikishwa pahali ambapo zile 3 million ama 300 million zenye zinafaa kuharibiwa zimewekwa. Nakumbuka hiyo ndio plani yao, kupora, kuiba na kuchukua the 300 million. Mwanzo zile 300 million hazijawekwa serial, zinafaa kuharibiwa. Zinaokotagwa, zinawekwa kwa sanduku moja na kisha zinaharibiwa. Na wao wako na information ya kutosha ya kujua sasa pahali zilipo. Jamaa wetu naye ni kama amegoroka. Wana FBI waliwazubaisha. Kuja kambia wana FBI, nyinyi mlikuja kuinterfere hapa, basi bila shaka pana na kazi yetu. Endeleeni kufanya uchunguzi. Endeleeni kufanya uchunguzi. Kisha akaita kikosi chake. Unaona? Akaita kikosi chake. Ala, maridadi. Na tunatu mtu tunapanga pesa tucheki vizuri sana. Aha, maridadi. Pahali sanduku lao limewekwa ni kando na pahali ambapo kuna 300 million
dollars. $300 million. Ala, ambazo zinafaa kuharibiwa. Unaona? Ambazo zinafaa kuharibiwa. Leo ameweka sanduku lao hapa. Na ndio nakwambia hii ni mzito kwa sababu sio pesa imejaa hapo. Doni, umeshamuona ako hapo ndani. Doni umeshamuona. So, mwanzo unaona wamekuja na kama 300,000. Lakini wanataka kupora 300 million. Kukawa sasa kuna itirafu ya umeme. Na kila wakati kukua na itirafu ya umeme, wafanyikazi wote wanaondoliagwa ndani. Wanakaa kule kando. Unaona? Wafanyikazi wote wanaondoliagwa ndani. Mpaka mitambo iharibi, itengenezwe. Unaona mitambo ni hawa hawa magaidi wanaharibu. Oye, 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 toka, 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 utoke, utoke, ukitokaga. Toka, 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 toka. Wakaanza kuchomolewa moja baada ya mwingine. Wakaanza kuchomolewa moja baada ya mwingine hapa basi istari kama hiyo. Nakumbuka, lile sanduku lenye lidetwa na kina Ray Merriman ndiko kuro pando ndani. Na ndani hilo sanduku, Doni ako huko. Bara, bara. Alright. Sasa Doni akaambiwa cash stand by. Sasa, hapa kwa banku walikuwa nadhani ati hizo zote ni pesa zimejaa hapo. Lakini pesa zimewekwa kando kando, ndani kuna mtu. Maridadi, asante sana. Na kuna device wamebeba ya kufanya uwezi onekana. Nitakuja kuonesha hiyo device dugu brother mpenzi mtazamaji. Device ambayo hapa basi bila shaka pale inaharibu makamera. Kamera ziwezi kuona kuwa kwa ile device. Hawa katazama kaona kila kitu iko standby. Ala, sasa hii ni device ya kuharibu kamera. Unaona? Kamera ukitoka tu hivi, kamera iweze kuona. Hawa kachungulia kaona kila kitu iko sawa sawa. Wakachungulia wakaona kila kitu iko chonjo. Unae wako na bidhaa za mawasiliano, akaambua chomoka. Akachomoka kwa lile sanduku. Lakini cheki unaona? Akachoma kwa ile sanduku. Lakini device yenye amebeba inaharibu kamera zote zenye zimemsurround. Kwa hivyo hii kamera haiwezi kumuona, wanaona tu kitu kama hiyo. Mwanzo kuna mtambo fulani umebebwa wa kuharibu bidhaa za kamera na bidhaa za mawasiliano. Hawana wakapiga simu wanahitaji chakula. Imefika saa 7 tayari. Huyu naye amehack simu zote. Amehack simu zote. Simu ikipigwa inaingia kwake. He come and beat in a few minutes. Ndio mpaka anabadilisha sauti anajiongelesha ni kama yeye ndiye Doni. Anadai analeta chakula. Device ndio hiyo ya kufanya kamera haziwezi zikamuona. Unaona? Hiyo ndio device. Mtambo wa kufanya kamera iweze kumuona. Asante sana. Maridadi. Kisha hatimaye hapa basi sasa wakati kamera zenye zinafaa kumuona hazimuoni, hapo ndipo alianza sasa kuchukua pesa. Unaona? Zile 300 million zenye zimewekwa hapo kando, akaanza kuzichukua. Ile sanduku yake akaipanga vizuri. Ili wakikuja kuangalia hivi na miguu, na kumbuka naambiwa wewe unakutwa unakutwa. Ile sanduku yenye alikuwa ameleta sasa iangaliwe. Akaiacha stare kama hiyo. Hawakuchungulia wakaona kila kitu iko sawa. Hata kamera haifanyi kazi, hata kama kamera haifanyi kazi, kuchungulia na macho wakaona kila kitu iko, kila kitu iko standby. Barabara. Asante sana. Maridadi. Wakati huo huo, hapa basi bila shaka pale, ujaribu kupiga simu. Hello? You're stepping on the line, man. You're stepping on the line. Huu mtambo umeharibiwa na ile ile device. Ndio nakwambia hawa wezi ni wezi ambao hapa basi ni wezi ambao ni hatari. Ni nini leo hii mambo inaharibika? Kamera inaharibika, simu inaharibika. Kwani kuna nini? Luigi, man, he's stepping all over the line. He's hot like... Kamwambia basi enda uongee na yeye na mdomo. Kama simu hazifanyi kazi. Okay. Asante sana. Sasa kijana wetu akapata nafasi mzuri nako kama na dakika mbili kuchukua hizo pesa zote. Rrr, chap chap. Bas, lile sanduku sasa. Lile sanduku la pesa za kuharibiwa. Akaanza kuchomoa cheki. Akaanza kuchomoa sasa. Lile sanduku la pesa za kuharibiwa. Maridadi. Kuchukua na kuweka kwa dustbin. Kuchukua na kuweka kwa kitu. Kuna kitu inakuwa hapa ya dustbin. Zote. Kuna mpaka mashilingi ya dhahabu. Ana, ambayo ilikuwa imekwara zenye wizi. Kwa hivyo nikuchukua hizi pesa zote na kuziweka hapa basi bila shaka pale kwa dustbin. Kuchukua na kuweka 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 kwa dustbin. Imagine hii dakika yote ni pesa tu anachukua. Kuchukua na kuweka kwa dustbin. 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 Hey, bona ninajaribu kukuogeresha simu ya nini? You gotta say the 100 count.
Let's go, get Junior. Weda ucheki huko ndani mambo inaendelea namna gani? Kija na maitoni kupora na kupora ni kupora ni kupora ni kupora ni kupora ni kupora. Wala la la akiweka kwa dustbin. Akiweka kwa dustbin. Hapo ndio takataka zinamwagikana. Ololo yaye. Kuchukua na kuweka kwa dustbin, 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 kuchukua na kuweka kwa dustbin. Kisha akachukua ile device mpaka ile device yenyewe akaichukua na akaiweka design kama hiyo. Maradadi. Wow. Ah, shalala. Hao akifika yeye amepora. Inda, asante sana. Hawa ni wakati wanafika cheke maneno. Amepora zote $300 million. Santa, na akafunika. Kisha kasil. Kwa nini apole hizo pesa? Hizo ni pesa ambazo zinagojea tu kuharibiwa ili zichapwe upya. Na hizo pesa hauwezi fuatwa. Mwanzo ni za kuharibiwa. Unaona? Zimebakisha tu kusagwa. Alright. Asante sana. Akaweka kwa dustbin na akafungulia. Kwa hivyo sasa mkisaga mtasaga hewa. Ana ni wakati wanarudi. Kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Raka. Jina lake ule jamaa ni Ruji. Ruji akadai kila kitu kiko sawa. Huyu ndiye Ruji. Ruji akadai kila kitu kiko sawa hapa. Hakuna ati okay, sawa. Kisha baada ya device kuondolewa, kumbuka nini? Kamera ikaanza kuona. Kwa hivyo sasa kamera inaona kila kitu iko poa. Kisha cha mwito akaambia sasa ni ujue venye ambavyo utaweza kuchomoka ara hizo. Na yule opaleta mwenye anaharibu mitambo akaambia sasa rudisha mitambo. Wewe rudisha kamera. Santa. Maridadi. Pozi. Ah, hata imerudi. I think ni mvua. Nebuliani oraula mono. Hii ni mvua. Ni mvua ndio ilikuwa imeharibu. Na already $300 million. Zimechukuliwa. $300 million zimeshachukuliwa tayari, dogo brother mpenzi mtazamaji. Hawa nao ni wakati sasa, kumbuka license. Hawa watu wanataka kwenda kuiba Federal Reserve Bank. Ololo yaye. Mashallah. Lakini mtazamaji, hao vijana wote wawili ambao wako kule ndani wako kwa mix. Unaona? Wanajua nini kinaendelea hawa sasa. Kwa hivyo wao kulizwa kama kila kitu iko sawa, alisema kila kitu iko sawa na hizo pesa ni kuharibiwa. Unaona? Wakati kila kitu iko poa. Atazidi pesa zinafaa kuharibiwa, zinafaa kuharibiwa na ziko sawa. Bas, Bosco ndio huyo ndiye alikuwa anaharibu mitambo. Barabara. Bosco ndio huyo ndiye alikuwa anaharibu mitambo. Sasa ni aende pale hapa basi brushika pale kwa takataka na waweza kuchukua. Everything okay? 7-12-200. Russell. The count is on. The count is on. Na hata hizi pesa watu walikuwa wameleta pia ziko sawa. Ziko sawa? Ziko sawa. Mumeza kucheji, tumeweka kila kitu imetengenezwa, ndio. Kisirio imewekwa, ndio sawa. Kila kitu iko chonjo, kila kitu iko chonjo. Kwa hivyo wanaweza enda, ndio. Wanaweza wakaenda. Okay, ni sawa, sawa. Mambo yetu ni sawa, mambo yetu ni sawa. All right. Maridadi, pozi kabisa. Hawa vijana pia wanajua nini kinaendelea. Ndio sababu information zote kuhusu venye huku kunaendeleaga ziliweza kupatikana. Pari pesa zinawekagwa, zinakuwa gangapi, zinaharibiagwa namna gani, hawa ndio walitoa information. Na ndio sababu akina Ray Merriman wakikujara zenye wizi, hapa basi walikuwa wanajua ni wapi wanaenda na nini yao inafaa kuwekwa wapi, na ndio hawa vijana ndio walichukua. Lile sanduku lenye Donnie alikuwa ndani, wakalipeleka karibu na pari pesa za kuharibiwa zilipo. Unaona? Na wakati machini ya kuharibu sasa ilifaa kuharibu, iliharibu upepo. Na wao tu ndio walifaa kujua. Na sasa, kachukuliwa ipelekwa kwa takataka. Ikachukuliwa ipelekwe kwa takataka. Kisha hawa wanachomoka bila kujulikana. Check maneno dogo brother mpenzi mtazamaji. Na wa FBI bado wamepiga kampu huko ati wanafanya uchunguzi. Kijana wetu naye sasa ni kuchomoka pale msalani, unaona? Pale ambapo aliweka zile chakula. Hawa na wao ni kuchomoka sasa. Wameshafanya operation. Pesa zimetoka kama venye walikuwa wamepanga, kila kitu ikuwa vizuri sana. Kijana wetu naye ndio huyo sasa Doni. Alala yaye. Kisha chukua chakula na hizi chakula aliweka hapa jana. Hizo chakula aliweka hapo kama jana. Ala, mwanzo kila wakati wa lunch lazima aweze kusafirisha chakula. Asante sana. Kisha akachukua mpaka passcard akavaria. Kijana wetu Doni. Ashalala, huyu kijana sasa yeye ndiye moto wa kuotea mbali. Ray Merriman.
Doni ndiye huyo. Asante sana Varia Kadi sasa ya kuonesha na yeye anaweza kuingia kule upande wa nane kuleta chakula. Ala, maridadi. Why? Ako pale msalani na sasa akachomoka pozi kabisa. Maridadi. Ala, lile bidara takataka sasa linaenda kutupa takataka na kumuka sasa, kwa hiyo takataka hapa basi bila shaka para kumejaa nini? Eh, tuwe vira. Hapo kwa takataka kumejaa chapa, dugu brother mpenzi mtazamaji, operation calculated move. Na sasa hili lingine lazima liweze kutekwa nyara lisije likaharibu. Ana, lazima liweze kutoka nyara lisije likafanya waweze kujulikana. Kwa hivyo hapa basi Bosco wako standby ara zenye hizi. Bosco. Mbona leo umekaisha chakula namna hiyo? Ah, msijali, nilikuwa peke yangu. Chukua pesa, wacha chakula. Asante sana. Hawa na wao wako sasa kwa geti za mwisho waweza kuchomoka. Ray Merriman wakifaulu kuchomoka raizi, kila kitu iko chonjo. Kijana wetu naye alipatiwa gate card, pass card. All right. Gate pass yani ukipenda. Ala! Hapa wakipita mambo yao iko chonjo. Kijana wetu naye sasa leo hii ako ndani na haku sign in, but lazima sign out. Okay, ebu teni hizo vitambulisho zenu. Sijui ni kwa nini naona waziwazi kitogo. 50 cent wakaanza sasa kupatwa na wasiwasi. Special units na wao. Cheki na kijana wetu, Mungu nisaidie tu. Mungu nisaidie tu. Wewe niweza kuchomoka hapa juu sasa kuingia niliingilia mlango ya nyuma. Chinese food guy? Buzzman. Akafunguliwa. Asante sana. Maridadi. Pozi kabisa. Lakini sasa huyu mwana FBI alishindwa. Ndio uko ndani. Lakini uliingia namna gani? Jamaa uko ndani. How did he get in? Kwa sababu sioni signature yake ya sign in. Sioni hata kidogo signature yake ya sign in. Kwani kulienda namna gani? Ololo yaye. How did you sign in? Naona mtaa kusaina uti, ulisaini wapi? Akamwambia vavarai, kulikuwa na mtu mwingine alikuwa hapa, ndiye juguri hata umake yoroga something. Mimi sijui ulikuwa wapi, lakini zinirigia, otherwise naweza ipitia wapi. Si hata wewe unajua nakujaga hapa kila siku. Itakula iko na kigunyo. Hata niproducia pesa zangu. Hii chakula yangu iko na kigunyo. Sasa jamaa, hiyo chakula ni ya jana bana, imeshapoa tayari, makosa. Achunge sana kijana wa sasa. Hawa nao walichunguza kaona wenyewe hiyo bank. Ni walipiga simu mtakuja. How did you get in? Okay, enda tu, lakini sioni signature yako ya kusign in. Lakini kuna mama anafuata. Anasema huyo jamaa hakuna namna. Maelezaje niletee chakula imeharibika. Hiyo chakula imeoza iko baka na wadudu. Hey, Mungu ni mzuri nimetoka nje. Ah, Mungu ni mzuri nimetoka nje. Mungu atoka kaugua. Mungu ni mzuri niko nje. Babi. Yeah. Unaona huyo kijana? Ameleta chakula iko baka na wadudu. Hiyo chakula ni ya jana. Leta huyo kijana anirudishie pesa zangu. Leta huyo kijana anirudi. Naona huyu jamaa kuna vile nilikuwa na suspect. Nilikuwa na kaigwira. Hawa na wao wanaelekea hapa basi kwa Federal Reserve Bank. Wakuwa naelekea, walimuona yule kijana wetu hapa basi Doni. Nakumbuka sasa Doni hako apatie information hapa basi bila shaka para kila kitu jenye kitaendelea. Aliwacheza. Bosco naye anataka hapa basi bila shaka para kuchukua ile track nyingine ili mambo isije kujulikana. Mashallah. Hawa tayari wanachomoka hapa basi bila shaka para ni kama hiyo. Bosco naye yako chonjo kabisha. Lazima uhakikishe ile track nyingine na takataka aleta ile kuru pano nane kusichidwa, kwani kumekuja track mara mbili. Kumbuka, lazima waweze kuwa waangalifu sana. Lazima waliweze kuihijack ile track lingine kabla jana kuchukua takataka ili wana police wasishindwe, kwani kumekuja track mara mbili. Na kwa hivyo lazima aliweze kutekwa nyara mbio mbio. Unaona, kabla hajafika hapa basi kule kwa Federal Reserve Bank. Asante sana. Mwanzo lenye lilichukua takataka yenye zenye ziko na pesa, hiyo ni lao. Lakini huyu anaweza enda haribu maneno. Wewe toka. Kai. Tukuisi mroi ya ginya siweji. Munaiba baka takataka siku hizi. Jamaa alishindwa. Watu wanaiba baka takataka. Kweli ni kuru. Kweli ni kubaya. Kama watu wanaiba baka takataka, basi ni kubaya. Ai, ginya takataka we. Takataka. Kini haisuru. Alright. Asante sana. Maridari. Nae ndiye huyu sasa Doni amesha chomoka kwa banka. Anaona sasa mambo imesha kuwa mzuri kabisa. Lakini, akina Nick walimuona. Na wakajua sasa hudi atatuambia kila kitu.
alitucheza hakutuambia venye ambavyo wanataka kufanya. Walituacha nje kama sisi ni mafara. Umetubeba wana sana. Umetubeba wana sana. Kama kuna kitu mmefanya ni kutubeba wana. Kaa ndani. Mmetubeba wana. Mmetubeba wana sana tena zaidi. Tukuwa donde. Sisi mnatucheza design kama hiyo. Utatuambia kila kitu. Utatuambia kila kitu. Mashallah. Sasa ikabidi huyu sasa naye ameona kila kitu. Ule Matalu ameona hapa basi bila shaka pale Donia ameweza kukamatwa na wanapolisi wa kikosi cha special unit. Kwa hivyo lazima aweze kupiga mawasiliano. Hapa kwa takataka ndipo pesa zilipo ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa kwa takataka ndipo wamekuja kuchukua pesa sasa. Ashanala. Ololo yaye. Cheka maneno. Ala. Kwa lile truck sasa faster faster. Tuambie kila kitu. Tuambie. Tuambie kila kitu. Ndio tuire. Hey wasema mtanimaliza ngoja niwaambie. Akapigiwa simu. Doni amekamatwa. Na obvious, lazima atasema pahali tulipo. Na kwa hivyo, itabidi mchomoke. Kwa hivyo niwaambia. Doni niwaambia nendeni kwa takataka hapo nipo pesa zinaendewa. Lakini cheki hapa kwa takataka, kuna watu aina mbili. Hapa kwa takataka kuna watu aina mbili. Dugu brother mpenzi mtazamaji. Na kila kikosi cha kwanza kilichukua hapa basi magunia yenye nafaa kuwa magunia yenye na Amerika iko na pesa na wakaziweka kwa gari lake Ray Merriman. Na Ray Merriman akaambia you better go man. Big Nick anakuja. Mpaka sasa Ray Merriman alimwambia sasa mambo yetu imechomeka sasa. Mambo yetu imeharibika. Kukamatwa kwa Doni ni kumaanisha kila kitu kimeungua sasa. Alimwambia 50 cent. Ndio kumeharibika. Na nimekuambia hapa basi kuna vikosi mbili. Hapa kuna vikosi mbili. Na kikosi moja kiliweza kuchukua hapa basi zile mabag na nikaweka kwa gari lake hapa basi bila shaka para Ray Merriman. Na Ray Merriman akajua sasa ni kuepa. Mwanzo anajua sasa hapa basi bila shaka para special units wako na wao bumper to bumper. Wanajua special units wako na wao bumper to bumper. Ololo yaye. Wanajua vizuri sana tena zaidi kwamba na kwetu special units watakuwa na wao bumper to bumper. Walala yaye. Ashalala. 50 cent ni kubaya sasa. Manguo na fingerprints zote wakaweza kuchoma ara zenye wizi. Barikisha basi wasije wakajulikana. Fasta fasta hapa basi bila shaka para kuna ningine ile sasa kuweza kuchomoka. Mwanzo anajua sasa hapa basi wana special units wako na wao bumper to bumper makusha. Wae. Ololo yaye. Sasa ni kuhepa. Na ni kweli wana special units sasa wako na wao bumper to bumper. Wameshajua kila kitu sasa na wanajua mpaka lile dinga ambalo nafuata. Mwanzo hii information zote wameweza kufahamishwa hapa basi bila shaka pale na Doni. Na Doni akona hidden agenda na ndio sababu mpaka ameweza kuelezea pale mapo kina Ray Merriman wa Ripo. Kwa kuwa na kina Bosco na lile dinga ambalo wanafuata. Wafuatwe sasa. Ololo yaye. Sasa wako na wao bumper to bumper. Mwanzo kikosi cha special units nacho hakiwezi kikatakati hii kesi iweze kuharibika. Na waliwaambia wana FBI na wana polisi wote wa vikosi tofauti tofauti wakae kando. Wakadai wao wataweza kudeal na hii kesi. Hivyo hawataki hapa basi hii mambo iweze kuharibika. Lazima waweze kuwakamata hawa majangili kwa vyovyote vile. Dead all alive, dead or alive. Lazima waweze kuwakamata hawa majangili. Hawawezi wakakubali kuchezwa. Hawawezi wakakubali semekani ati wamechezwa kwa vyovyote vile. Never ever. Sasa wacha wafike hapa wapate kuna jam. Wacha wafike hapa wapate kuna jam. Magaidi wako mbele, special units wako upande wa nyuma. Magaidi wako mbele, special units wako upande wa nyuma. Coming up on suspect 6 o'clock. Shit. Right lane is closed up ahead. I repeat, right lane is closed up ahead. You guys see that? 20, 30 cars back. What is that? Waliwaona. There is no going back. Na hapa kuna jam. Huenda gari la moshi linapita au kitu kama hicho. Na kwa hivyo hakuna kutoroka sasa. Ray Merriman anaamini amebeba pesa. Special units wako nyuma na wako na wao bumper to bumper. Special units wako upande wa nyuma na wako na wao bumper to bumper. Na kwa hivyo Ray Merriman anawaambia sasa ile kitu iko.
we gonna do what we do best. Kila mtu aweza kuvalia hapa basi bila shaka para chest ama. Kila mtu aweza kuvalia chest ama. Okay. Kila mtu aweza kuvalia chest ama achukue bunduki lake lenye analipenda sana mwanzo sasa hapa itakuwa ni kitanzi. Hapa lazima kaweza kutamba sasa. Hapa lazima kaweza kutamba. Wana special units na wakambwa sasa hapa hakuna lingine. Now this will be a fight to the death now. Hapa, hapa, itakuwa ni a fight to the death mwanzo. We can't let these people go. And they can't let us arrest them. And we don't arrest people. It's either we kill or set them free. Good. Na kwa hivyo, we do what we do. Ile kitu tutahakikisha, hapa basi raia wataumia. Na kwa hivyo, wakaanza kuambia raia watoke. Kumedhuka. Wakachomoka sasa. Check manenu. Lakini sasa naye unikimoda alichomoka na bunduki aina ya automatic machine gun. Hili ni mabunduki zinatumia kwa hapa basi upande wa Afghanistan, upande wa Vietnam na sehemu zingine kama hizo. Ololoyaye. Mashallah. Hawa walichomoka design kama hiyo kisha sasa wanaambia cheki wana special units, wanaambia raia tokeni. Amen. Tokeni hapa sisi ni serikali. Tokeni mwishie. Ndio hiyo. Automatic machine gun. Hiyo ni noma. An automatic muti inoke. Raya endeni nyumbani. Ikajazwa marasasi. Ndiyo yo. Automatic machine gun. Hii siyo semi-automatic. Hiyo ni automatic. Inanyesha marasasi kama mvua. Why? Dugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa kama ujakaa poa chukua maposition mwanzo na kuambia sasa hapa kina umana moja kwa moja. Cheki bunduki. Makosa. Automatic rifle. Hii ni deadly. Iko na risasi za 9 mm. Ashalala. Wasei. Chomokeni. Raia wanaambiwa tokeni kwa magari. Tokeni kwa magari raia. Endeni nyumbani. Come on. This is the special unit police. Tafadhali endeni nyumbani. Sasa magari zinagonga gonga watu wanaambiwa mti ume mti inoke. Tokeni muende. Hold. Hata wao wataki kuua raia. Odho wanawakaribia. Twende sasa. Makosa. Ololoyaye. Makosa tena makosa makubwa zaidi. Wame declare the war sasa. Raia wanaambiwa boye tokeni muende nyumbani. Ah! Cheki yuri sasi. Cheki yuri sasi. Jamaa wawili tayari hapa basi bila shaka para special unit wakono wakando. Ololoyaye. Ai. Kitanzi. Cheki ile bunduki. Uyo karash. Sikiza ukali wa lile bunduki. Na kisha sasa waka open fire sasa. Now it's a fight to the death. Only the strong squad to survive. Dugu brother mpizu mtazamaji. Den of thieves. Ikuwa hapa mishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Den of thieves. Ikuwa hapa mishini kwenye kipindi cha Lala Salama sasa. Ulolo yae. Mashambulizi makali sana tena zaidi ya raizi. Go across and cut him off, okay? Tony D. Wafanya kazi kama team. Mwanzo hapa sasa ni kubaya sana tena zaidi. Anshalala. Ololo yae. Wanafanya kazi kama team. Kuona kando kile kikosi cha kimagaidi. Nao magaidi sasa wanatoroka. The den of this wanatoroka. Mwanzo kimeumana. Den of this wanatoroka. Wow. Special units wako na wao bumper to bumper. Special units wako na wao bumper to bumper. Cheko maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Kikosi cha special unit na kikosi cha den of thieves ni moja kwa moja mfutuliano wa marasasi. Mtindo wa nipe ni kupe. Mchezo hakuna. Hawacheki na wenzao. Hawa na wao wameshajichawanisha tayari. Wamejigawanisha. Asante sana kijana wetu Nick, Big Nick. Asante sana. Ray Mermena. Mumecheza sana, lakini wakati wa mchezo umeisha. Mumecheza sana, game yenu iko juu, lakini hapa sipo. Hapa, sio pahali na wachaga muende. Habana, we'll never let you. Pick one sauce, Bosco! Tena ya shingo, kumalizwa. Arapigwa rusasi Don Bosco kutamarizwa tayari. Chukua ya mguu. Moja mwingine hapa basi wa kikosi cha special unit. Amepigwa rusasi ya mguu na kwa hivyo akaretuliti na kudai hapa basi njini ambao mkopowa. Go, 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 get him. Go, get him. Tuendeni shasha. Anshalala. We gotta get these people in one way or the other. Mbaka kiongozi wao sasa natoroka. 50 cent na yeye. 50 cent natoroka. Rimeriman hapa basi amesha toroka tayari. Cover!
cover. Biri, asante sana Biri. Maradari, pose kabisha Biri. Chukua ma position. Biri alikuwa sniper wakati alikuwa mwanajeshi na kwa hivyo aliweza kuchukua mazonyo 50 cent. Are you gonna know? You don't know. Utajua hujui 50 cent. Pigwa risasi ya shingo. Fuck! Iko nini? Amekasirika. Lakini anakasirika kasirikia. Aya! Anakasirika kasirikia nani? Anakasirika kasirikia nani? Rimerman anakasirika kasirikia kasirikia nani? Kijana wetu uko na yeye bampa tu bampa. Sasa alitoroka na miguu. Yeye ni kwa dhoka. Ukiharibika anatoroka na miguu shasha. Mashallah. Ololo yeye. We don't arrest people, we damn kill them. Sisi hatuwekagi watu ndani, tunawamaliza. Sasa na kijana wetu Rayman kabijana hapa basi na Big Nick. Unaenda, unaenda, isi, unaenda wapi? Unaenda wapi, isi? Fifty cent ndiyo iyo. Mshahara wa dhambi ni mauti 50 cent. Mshahara wa dhambi ni mauti 50 cent. Ashalala. Sasa ni Ray Merriman afuatwe sasa. Ray Merriman afuatwe. Na jamaa wetu hapa basi nika kona yeye bumper to bumper. Weka magazine. Chunga sana. Chunga. La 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 la. Chunga sana Nick. Ray Merriman. Ray Merriman sasa anakujaribu kuhepa. Jamaa wetu naye yako bumper to bumper akaruka. Akadhani hii ni bulletproof lakini ilipigwa marasasi akapenya. Marasasi yakapenya. Akapatwa tatu za mbavu mfurudisho. Ray Merriman amepatwa tatu za mbavu mfurudisho. Ashalala. Mfurudisho wa marasasi manzi hapa basi kwa mbavu za kijana wetu Ray Merriman. Na nika kona yeye bumper to bumper. Mabati yalimuenjoy, akadhani mabati ni bulletproof. Lakini marasasi yakafuatana tatu yakagonga hadi ini hapa basi bila shaka para chest ama ikapenya. Aish. Risasi tatu kwa mbavu. Hapa basi kwa mwili wa kijana wetu Ray Merriman. Ray Merriman. Ah, risasi tatu kwa mbavu tayari huyo ya. If it is 50 cent. Wizi ni baya. Imagine tuko na 3.5 billion. Na tunaenda kuiba tena. Sasa tunakufa tukua matajiri. Fifty cent karash. 50 cent kuisha maneno. Kiongozi wao na yeye ndiye huyo anapelekwa bumper to bumper. Ray Merriman. Anapelekwa bumper to bumper hapa basi bila shaka pale. Asante sana kidogo. Chunga. Chunga sana Nika. Nika chunga. Chunga sana Nika wewe. Ala. Ashalala. Nika chunga sana manzi. Chunga sana Nika. Fetoria na marasasi. Ili nikatosha kana ile 3.5B. Nika kona yeye. Nakumbuka Nick nimekufahamisha sio wale watu sambri atikushika mtu kumweka ndani hapana. They don't know that shit. Anakoku mpaka na mguu mwanzo mkono umepigwa marasasi. Ray Merriman. Ray Merriman. Jamaa wetu weka magazine full kwa bunduki cock. Weka marasasi standby. Huyo anatoa kamasi na mdomo kutokana na hari ya marasasi venye basi inamsumbua. Ashalala. Kijana wetu ndiye huyu. Piga risasi. Fiatua marisasi. Fiatua marisasi. Wewe maliza marisasi yako tu. Mimi naongeza zangu. Ongezea risasi nyingine. Ndume ana risasi tano kwa mwili mtazamaji. Risasi tano na huku magazine zinaendelea kuisha. Ma magazine bado zinaendelea kuisha dogo brother mpenzi mtazamaji. Ma magazine bado zinaendelea kuisha hakika. Ashalala. Wololo yaye. Atafuanya nini sasa wala atatenda nini? Nikishtende by kabisa basi. Pisto mkononi. Ray Merriman. Siku zako za kukonka zimeisha. Ulitoka gerezani huku shika adabu. Ulitoka gerezani huku shika adabu. Ulijua nina kufuata haukutishika. Ulijua serikali na kufuata ukajifanya kichwa ngumu. Now you will head to hell. Upende usipende. Upende
usipende, you'll have to head to hell nani. Lazima uelekea hela moja kwa moja. I told you. I never win. Kroenya! Unaona nimeshika bunduki na unajaribu kunionyesha bunduki yupo lale wewe. Hayae. Hapa siyo besta, tulikuwa tumekuja tutengeneze urafiki, wewe ni mwizi, mimi ni serikali. Bana cheza na serikali. Wa. Ashalala. Lakini aremchekerere, aremeremen aremcheka kamuambia, I told you man. I told you. Don't you. I told you man, nitatoka hapo na utajua venye ambavyo nitatoka. Yes, you told me. Yes, you told me man. Uriniambia. Yeah, you did. Yes, you did. Kutoka ulitoka, kwenda ulienda, kucheza ulicheza. But one thing for sure, we are the bad boys. We are the government. Some people like you, Ray Merriman, most people like you, and people like you have to die for a better tomorrow. Watu kama nyinyi mkuwa wengi sana kama hiyo, hapa basi watu waweze kukaa na pesa zao, watu waweze kukaa na amani, and that's why people like you must die for a better tomorrow. We are the bad people. We work for the government, and government is government. Hapana cheza na serikali. Sisi ndio serikali, sisi ndio kusema, sisi ndio serikali. Ray Merriman, Bosco, 50 Cent, Marcus Rhodes, wote kuisha maneno. Kikosi chote cha magaidi, the den of devs, the den of thieves, wote ni kuisha maneno. Isipokuwa nani? Doni. Jamaa wetu kufika, Doni alihepa. Ni nini kimetendeka? Doni alihepa dugu, brother mpinzo mtazamaji. Mwanzo, Doni was not the toughest, but was the smartest. Arafu kucheki kwa gari, ni mamawe. Wezi wamechezwa, polisi wamechezwa. Hapa kumejaa mamawe. Kwani pesa ziko wapi? Juhaba na wao, si ati pesa wakipata wezi walikuwa meiba ati wanaperekeaga serikali, nani? Hawa wakipata pesa wanagawana wenyewe kwa wenyewe. They are special units, watakagi kujua. Sasa walikuwa medhali wamepata 300 million pia waweza kugawanya, wakua kwenye kikosi ya kinabiri hapa mazibiresha kapana ya kinajamba wetu Nick. Lakini walipata wamechezwa na Doni. Walipata wamechezwa na Doni. Mwanzo Doni alikuwa na wacheza, alikuwa anajifanya ati anafanya kazi na wote wawili, lakini Doni alikuwa na wacheza wote wawili. Kenyabe ya guzi ya gefangi, wacha kwanza nivuta kibangi. Doni ni mudedri. Doni ni mudedri. Doni aliweza kuwacheza mtazamaji. Doni, dugu brother mpenzi mtazamaji, Doni aliweza kuwacheza. Aliwacheza namna gani? Nataka nikuoneshe venye hapa basi aliweza kuwacheza. Ashalala. Mwanzo wakati Doni aliwacho hapa, alikuwa anafurahia wakati hawa wanauana. Bobo wa FBI alikuja. Ai, gaira imani. Tuko gaira ke mahiga. Bob wana FBI, unataka tukugaibe nini? Ugaibe mawe? Ai, si mkicheza deal kama hii, unajua nyinyi mnaendaga na pesa, si mnajulikana nyinyi ni hatari. Leo tunakula home. Leo tunakula home. Alala yae. Enyewe hawa watu ni mdedri dugu brother mpenzi mtazamaji. Enyewe hapa basi Doni ni mdedri. Kisha hapa basi jamaa ito kambi, unajua kama kawaida mkifanya kazi inasemekanaga ni wana FBI because you are a secret unit. Kwa vita semekana ni wana FBI umefanya hii kazi, ni kweli. It's FBI. Kumbuka hiki kikosi cha special units, hawawezi wakakupeleka kotini. Kwa hivyo wakifanya kazi, wana FBI wanakuja wanachukua credit. Kuna maana wana FBI wanakuja wanasema basi wao ndio wamefanya ile kibarua na kadhalika. Naona? Kwa hivyo wana FBI walisema wameua wale magaidi na kadhalika na kadhalika. Mwanzo hichi kikosi cha special units kinakuwaga hapa basi kama undercover. Kinakuwaga design ya undercover. Lakini jamaa hitu walishindwa, pesa zilienda wapi? Ndio sababu nasikia hata wakipata pesa wao wanachukuaga wanaenda kukula. They are a special unit. Hichi kikosi basi kikiongozwa na Detective Nick. Lakini Detective Nick this time round amechezwa. Hika ibesa siya dhireku. Wamemaniza magaidi wote, lakini hawakumpata Doni. Hawakumpata Doni. Doni
huyu ni yule mkali, huyu ni yule smart. Sometimes it's good to be strong, but it's better to be smart. Aliwacheza huyu. Kupi jamaa wetu alikuja kwa lile club ambalo hapa basi bila shaka pale huyo kijana kwa jina hapa basi bila shaka pale Doni alikuwa anafanya kazi. Alikuja hapa basi bila shaka pale kwa club ambalo Doni alikuwa anafanya kazi. Alikuja basement na pale ambapo Doni alikuwa anafanya kazi. Asante sana. Maridadi. Pose kabisa. Akafika mpaka kwa club ambapo Doni anafanyaga kazi. Na akapata kale kamodhe. Doni around. Doni yako around? Aliwacha kazi 2 days ago. So you haven't seen him anywhere. I said he quit 2 days ago. I said he quit 2 days ago. Aliwacha kazi kama siku mbili hivi ambazo zimeisha. Aliwacha kazi. He quit. He did quit like 2 days ago. Yeah. Kwa nini? Nilikuwa nataka aniuzie. Pombe si imejaa hapa si ukunywe. Kama ni pombe ulikuwa nataka kukunywa, kunywa pombe iko hara za nyewe hizi. Sasa jamaa wetu alishindwa. Akuwa ameporia hara za nyewe hizo. Akaona hapa basi wale wafanyikazi wa bank wamepita hara za nyewe hizi. Loose lips. Kore yuko na maana. Hawa watu wangeingia kwa bank. Akaona watu tumutuida tuko na kadi za tunafanyaga kazi kwa bank. Naona? Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo ni squad ya Doni. Paka wanakunywaga hapa. Na ndio wanahesabiki pesa kule kwa Federal Reserve Bank. No wonder Doni aliipuka na chapa. Kwa hivyo jamaa hitu wakajua mara moja, Doni alicheza magaidi. Na akacheza hichi kikosi cha wanapolisi. Mwanzo, hii information yote nyari Merriman alikuwaga nayo alipatiwa na Doni. Na Doni akimpatia information, alikuwa anataka pia kumcheza Ray Merriman. Akona watu wote walikuwa wanacheza baseball, wakuwa pamoja hapa basi na Doni. Kwa hivyo, Doni was the smartest. Alikuwa anatumia kina Ray Merriman. Na Junior alipatia na information kuhusu zile pesa hapa basi 300 million. Akajua hizo ni yeye ataenda nazo. Na Doni akachomoka hapa basi upande wa Los Angeles na akaelekea upande wa London. Akaenda London na akafungua ka club kingine. Unaona? Akaenda London na akafungua ka club kingine ndio huku sasa upande wa London. Aba anacheza na huyu kijana wetu hapa basi bila chaka pale Doni. Aba anacheza na Doni. Mwanzo Doni alifungua ka club kingine na kaanza sasa kutengeneza kikosi kingine. Kijipanga venye sasa atatumia kikosi kingine cha kimagaidi kupora banki nyingine. Hakuwa na information ya kutosha. Mwanzo nimeshakufahamisha mtazamaji, Doni is the smartest. Ndiye huyo. Na pesa aliendaga nazo namna gani? Wacha nikuoneshe venye aliendaga na pesa. Mwanzo yeye ndiye alipatiaga Ray Merriman hii information ya kuhusu venye bank kuna kaga na venye kuna kuaga na 300 million. Sasa hii ni kukumbuka na kumbuka. Yani ni mimi ninakuonyesha. Yeye ndiye alipatiaga Ray Merriman information ya ile bank na akamwambia information kuhusu the 300 million. Na Ray Merriman akadai basi atatumia watu wake. Lakini hii information yote hapa hadi pesa zilipo venye wanaweza ingia upande ndani, Doni ndiye alipatia Ray Merriman. Kwa nini? Kwa sababu Doni alikuwa anajuana na wale watu wanafanya kazi kwa lile bank. Unaona? Na kwa hivyo hata pale kwa takataka aliweka watu wake. Wakati pesa zilianguka hazikuwekwa kwa gari ya Ray Merriman, na hivi ndivyo alijifungua. Pesa hazikuwekwa kwa gari ya Ray Merriman, pesa ziliwekwa kwa matairi na watu wenye walikuwa wamelipwa na wakatumwa na huyu Doni. Na kisha Doni akazibeba zikuwa kama matairi. Zikabeba zikuwa kama matairi na akasafirisha. Yeye ndiye alibakia na pesa na akaenda nazo upande wa London. 300 million. Na akabaki na kikosi kingine kake. Na sasa yeye anataka kuendelea kufanya robbery na kikosi kingine ambacho anatengeneza yeye mwenyewe. Hii mechi ni kutuonesha ndugu brother mpenzi mtazamaji, kutakuja kuwa na sehemu ya pili ya Den of Thieves. Otherwise Den of Thieves sehemu ya kwanza mwisho kubishinu wa command selector the top ranking DJ ranking afro amigoza. Den of Thieves sehemu nenye kwanza mwisho akubishinu wa command selector the top